Mwenyewe ulipanga ikae jinsi vile iko hivi. Mungu Baba tuongoze kwa hii, na wenye wamepata shiba tuwaweka kwa mkono yako, wafunge mkanda wako. Tuanze na wewe na tumalize na wewe, na katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Tunai. Afadhali tutulie kwa Zaburi 39. Nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani, madamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya. Sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Moyo wangu ukawa moto ndani yangu. Moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka. Nasema kwa ulimi wangu, Bwana unijulishe mwisho wangu, na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani. Nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama umefanya siku zangu kuwa mashudiri. Maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa mistari ni ubatili. Binadamu huenda tu huku na huku kama kivuli. Fanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili. Weka akiba wala ajui ni nani atakayeichukua. Na sasa ninangoja nini, ee Bwana? Matumaini yangu ni kwako. Uniokoe na maasi yangu yote. Usinifanye laumu ya mpumbavu. Nimenyamaza, sitafumbua kinywa changu. Maana wewe ndiwe uliyeyafanya. Uniondolee pigo lako. Kwa uadui wa mkono wako nimeangamia. Ukimrudi mtu kwa kumkemea kwa uovu wake, watoesha uzuri wake kama nondo. Kila mwanadamu ni ubatili. Ee Bwana, usikie maombi yangu. Utege sikio lako niliapo. Usianyamalie machozi yangu, kwa maana mimi ni mgeni wako. Usafiri kama baba zangu wote. Uniachilie nikujuke uso, kabla sijaondoka nisiwepo tena. Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo,
ulivyo sasa, hata milele vilivyo. Amin. Tunasoma Wakorintho wa kwanza, sura ya 15, kuanzia kifungu cha 20. First Corinthians chapter 15 through verse 20. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao walalao. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiyama na ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo watu wanahusishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye waliolala wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebadilishwa ni mauti. Kwa kuwa alivitisha vitu vyote chini ya miguu yake, lakini atakaposema vyote vimeitishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikisha kutishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatishwa chini yake yeye aliyemtishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe wake yote katika wote. Au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyaje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, ninakujueni katika Kristo Yesu Bwana wetu, nimekufa kila siku. Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali kule Efeso, nini faida, nina faida gani? Wasipofufuliwa wafu, na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo wale, msitende dhambi, kwa maana wengine hamjui Mungu. Na nena haya niwafedheshe mwili wa ufufuo. Lakini pumbavu uipandao haiwiki isipokufa, nayo uipandayo hupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tu, ikiwa ni yangano au nyingineo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ila nyingine ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya binguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ni ile ya binguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua, na fahari nyingine ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu hupandwa katika uharibifu, ufufuliwa katika kuharibika. Hupandwa katika aibu, ufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, ufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili katika udhaifu, ufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa huko mwili wa asili na wa roho pia uko, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishia, lakini hautaingilii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka binguni, kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo.
Na kama alivyo yeye wa binguni, ndivyo walivyo walio wa binguni. Ni kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa binguni. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuuridhi ufalme wa Mungu, wala kuharibifu kuridhi kutoka kuharibika. Angalieni na mwambia ninyi siri, hatutalala zote, lakini zote tutabadilika dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana shati ya huu uharibikao uvae utukaribika, nao huu wakufa uvae utakukufa. Basi huu uharibikao utapokuvaa kutukaribika, na huu wakufa utakapovaa kutakokufa, hapo ndipo alitapakua lile neno lililoandikwa, mauti imewezwa kwa kushinda. Ku wapi, ewe mauti, ushindi wako? Wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, mumimarike, msitikikike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kukua mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Wageni, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe.
kipindi ya msasi wa mwili. Mama uliye sina. Mama limbuena. Okola na buire mkoloba. Mangana kene kala kambi leale. Mwina wano chungu senga kene kala. Hai mama liye. Ya bengu msungu wange. Wanda yanjo kusira. Alombe chai ya subu yiche. Mkoloba nanga ise kulia siche ingo ira. Neno inga na ubola. Mwana wange uyusari kumtohu. Na akolange mirimo singo mtu mkulundo kabisa singo anumulamu abweni. Maisha mngana kene kala kosi pe. Sindi mune ndigenda akabola tanda uje sipera ni sindi esongo sana. Sichirangu wa wapu anenge sasa mama angwani. Mziani nari siwa ni uni inde singa no mziani wachana. Ma ese ablano janda akabola. Awe mbuo badi ya nabeshire ukuko nye sipera. Mwusahiri kwe amasaya malai. William Oginga Owange, huyu mwenye mepoteza rafiki yake ni ndugu yangu. Tumekaa naye vizuri na leo huyu mwenye tunaomboleza kifo chake ni semeji yangu. Kwa hivyo tunahitaji maombi, kanisa mtuombee tafadhali. Asanteni. Ni semeji yangu. Kitu nitasema kidogo juu yake ni moja. Wakati ndugu yangu amekuwa huko Kisii, mimi ni deputy patron, mimi ndio nimekuwa sasa zingine napeleka mabarua ya ndugu na zinaingia. Ni semeji ambaye ni mwaminifu ambaye sijaona Kenya mzima. Kwa hiyo nimepoteza semeji yangu ya muhimu. Nikimalizia mambo yangu nimemaliza hivyo. Na nikimalizia nikingoja ndugu wengine. Nipole kubwa ninapigia ndugu yangu Omulo. Asante kwa hayo machache. Nafikiria wakati yangu itafika wakati ya siasa nitaongea mengi kuhusu siasa. Asante sana. Bomo wengu kia. Namsalimia wote kwa jina la Mungu. Na Yesu Kristo mwokozi wenyu. Nianze kwa mimi mwenyewe. Mimi ni Nyanjo Omolo. Tafadhali jina ili naitwa Mswahiliyo. Msijiite tu bure. Alikuwa semeji ya ukweli na upendo. Alafu Yogenya.
Yogenya, Yomuri, sisi wote tumepoteza, lakini mamando yote tubabezie Mwenyezi Mungu. Asanteni. Mbomno. Wanaoongoza ibada kanisa letu la Anglikana waliopewa na wageni wetu wote, na wasalimu hamjambo. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Peter Waga. Daktari Umulo ni ndugu yangu, na huyu ambaye amelala ni shemeji wangu. Yangu ni kusema pole sana kwa ndugu yangu Daktari kumpoteza mpenzi wako, na yote ni ya majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na tukiwa hapa tunajua wengi pengine hawakujua huyu Mswahili ndiye wanaishi pamoja na ndugu yangu Naftali, maana yeye alijulikana sana hapa kuliko hata Naftali mwenyewe ambaye ni mwenyeji. Na mimi nawashukuru wote ambao wamefika pamoja na kuwakaribisha katika boma la Naftali, kwa vile ndio njia moja ya kuonyesha umoja na upendo. Naftali, ujipe moyo, kwa vile haya yote ni ya Mungu na yanapata kila mtu. Leo ni hapa kwako na kesho labda ni kwa mingine. Kwa hivyo wote tumuombe Naftali pamoja na watoto, hata mama Margaret, na kwa upande mwingine wazazi wa marehemu, tuwaombe pamoja na wandugu wake na wadada. Kanisa, tuwaombe wote ambao wanahusika. Na zaidi ya hayo yote, baraka kwenu nyinyi wote ambao mmefika. Asanteni. Nina piga pole kwa yale ambao ametufika siku ya leo. Mimi ni ndugu ya Umulo. Mimi ndio mkubwa katika baba zetu. Sisi kama watoto wa baba zetu, sisi tulizaliwa kama mambo yametopita. Mambo ilipita kwa sababu baba zetu wazilizaliwa tu kama babu ametoweka, na tulikuwa na shida ya mwaka. Hata mkiona ndugu yake kwa Numulu amejenga huku, ni kwa sababu tulipata kama mambo yameharibika. Sisi kama vijana ambao baba zetu walikuwepo, na mimi ndio baba yangu alikuwa mkubwa, na walizaliwa watoto wane kwa babu yetu, na Umulo ndio kitinda mimba katika wale baba zetu. Mimi ndio mkubwa, mwingine yuko ambaye anaitwa Uya, kwao yuko, na baba Yomulo ya kitenda mimba katika nyumba yetu hiyo. Ndugu zetu, kitu ambao ningesema, wakati huo tulikuwa na shida, hata watu wetu vijana ambao sisi tulizaliwa tuko na shida, kwa sababu
tulipata kama vitu vyote vimechukuliwa. Hata udongo sisi hatukupata. We kijana, yale ambayo ninasema ndiye inatakiwa iseme. Mambo wajue vijana wetu ama ndugu zetu, watoto wetu wajue kwamba hatukuwa katika kazi kwa mambo mazuri. Hata ndugu ya Omulo, Omulo huyu wakati wa kusoma alisomea mambo magumu, alisoma katika mambo magumu. Hata dada yetu ambaye amelioleka kule Kisumu ndiye alimsaidia, na wazazi wetu pia nao wakamsaidia wakati wa masomo. Kwa wakati huo ilikuwa ngumu, hata pesa hatuna nini. Kijana alisoma kwa ugumu huyo, na akafanya kazi kwa bidii. Hata tukiweko huyo huyo matunda ya kazi yake akupata vizuri, kwa sababu aliangalia kwamba kwetu tuko na shida, ndio na akaanza kujenga vitu vyake, kuona anaweza kufanya namna gani. Sisi kama watu wa Embu ya nyuma, kwa kweli watu wetu walisomea kwa shida. Tuko na watu wetu karibu wane, watu tano ambao wamesomea katika shida katika nchi yetu hapa na mji yetu ambayo inaitwa Banyuma, ya nyuma. Udongo, wakati Mungu alioa huyu msichana wetu, msichana wa Kenya, tulifurahi. Abakambi, nekwaya na wageni wote kwa jumla, amjamboni wote, amjambo tena. Mimi kwa majina yangu naitwa Monica Odindo Abuao. Baba yangu na baba huyu kijana mwenye amekufiwa ni nyumba moja. Sasa baba yake ndio last born. Baba yangu ni watatu. Mwenye ametoka kuongea hapa ndio baba yake first. Na tuko na huzuni sana. Kwa maana hapa juzi tulizika semeji yangu, ule wa ndugu yangu mwenye ametoka kuongea hapa saa hii. Tena saa hii tunasindikiza bibi ya ndugu yangu kwa nyumba ndogo. Juzi tulisindikiza kwa nyumba kubwa, saa hii tunasindikiza kwa nyumba ndogo. Sasa hapa kwetu hapa kwa nyumba ya Avanyanya, si hatujui tuko namna gani. Kwa maana wandugu zetu wanakufa, wanawacha watoto. Bibi wa ndugu zetu wanakufa, wanawacha watoto. Tuko na huzuni, sina chenye naweza sema. Ni maombi tu. Kwa jina langu ni Monica Ogacho. Penye nimeoleka. Hapa, Monica Odindo Abuao. Wageni, nenda bakambi. Na wageni yetu yote ambao wamekuja kusaidia sisi mambolezi ya semeji yangu Janet. Mimi ndiyo anti mdogo Janet mdogo. Na nilikuwa na usito kidogo kwa Janet. Hata wakati Janet alikuwa anaugua, sikuwa na nitajua Janet atakuwa namna hii. Kwa sababu tulikuwa tunajaribu huku na huku. Na tena tulikuwa na upendo. Vile tunawaona sisi wasichana wawili ya. Huyu ni kama mama yetu mwenye amesimama hii.
ndio foundation kwa hii boma. Tena nilimpatia heshima hata kama tulikuwa tunasikilizana kwa simu, nikimwambia ondoka anaondoka. Alifanya kazi kwa jana. Hata na my sister-in-law mwenye amebaki pia yeye amefanya kazi. Walifanya kazi. Hata mnini mdogo wa Janet pia alifanya kazi hiyo. Ilikuwa kazi mzito. Na ilibakia tu sisi peke yetu. Na bwana yake peke yake. Ndio tulikuwa karibu. Na Mwenyezi Mungu akatusaidia sisi. Na tulipigia Mwenyezi Mungu asante kwa sababu tuliona tunajaribu na tunashindwa. Tukaambia Mungu chenye utatupatia tutachukua. Ukitupatia usima tutachukua. Ukitupatia kifo tutachukua. Na kwa mimi nilikuwa nimepotea kwa sababu nilikuwa naangalia boma yetu imeisha, nikasema kama ni Mwenyezi Mungu ndiye anafanya, hiyo ni utani ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hii boma yetu tunahitaji maombi tu, hatuna mambo mengi. Mungu abariki hao na hao maneno. Wa dada wangu wako hapo, wasimame wasalimie kiwanja. Wa dada sangu, asanteni. Pastor, wene kwaya, wageni wote wa kanisa, marafiki zetu, nasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa majina naitwa Josephine na Nyanogonyo, naoleka huko Kisumu. Hapa ndio nyumbani kwetu. Mimi ndio mkubwa kwa nyumba hii kwa wote. Hao watoto ni watoto wangu kutokea hapa mpaka kwetu huko Kisumu, wanajulikana huko. Kama Janet alikuja hapa kwa boma letu, tulimpenda. Anafanya mengi kabisa. Tulikuwa watoto wanane. Sasa tunabaki watoto wasichana wawili na mulo peke yake. Tulikuwa kama tunasikia usito saile ya ugonjwa. Nilisema tutafanyaje? Mungu anapatia yeye wa ndugu zake. Hakukuwa peke yake, niliona upendo huko Kisii. Niliona majabu. Napikia wa Kisii asante. Kwa hawa yote walitenda. Nasema watu wote walifanya kazi kwa semeji wangu Janet, tena ni mtoto yangu, tena rafiki yangu. Anaweza toka hapa hata saa 8 anakuja huko, tunasungumusa, tunapiga disi, tena nasema anarudi nyumbani. Nilishindwa kama ugonjwa uliingia, tarehe 8 alikuwa kwa ward St. Marion. Nilifikiria semeji yangu tena mtoto yangu atarudi nyumbani. Tarehe 8 aliingia kwa ward, nilimwacha yeye kama ninasapeleka yeye kwa nyumba. Saa kidogo tarehe 8 nasikia tena anarudi kwa ward. Nilisikitika sana. Ni nini? Wanasema anawekea oxygen. Na saa oxygen tena anawekea mara tatu. Atatoka kweli? Nilisema tu hivyo. Nikamaliza siku moja nikaenda Kisii. Semeji yangu mdogo akakuja akanisaidia na karudi nyumbani. Namaliza wiki moja peke yake kwa maana nilikuwa nasaka huko sana. Kumbe tena ugonjwa karudia, akarudi hospitali. Lakini dada semeji yangu jana Tomulo, nilikuwa sikujua jina lake. Naimuita Mama Alice na mimi ananiita Mama Dani. Hata watu wote wanajua Dani. Na Mama Dani wakujua ni nani. Kama ni wewe huu ndio Mama Dani. Mimi namiita Mama Liz. Sasa nasikia ile kichungu cha ndani. Kwa maana wadada zangu walikufa, watoto walibaki, walikuwa kwa nyumba yetu kama Janet iko ndiye alikuwa nao. Unajua watoto wasikusi kama mama anakufa baba anakufa. Ni maisha ni ngumu. Lakini hao yote aliingia ndani, tena niona kama alipita mtihani. Hakuwa na maneno mengine. Janet alianza kufunjika, alipata ajali ya mguu. Kama anapata ajali ya mguu, hakukuwa na maisha mzuri. Ndugu yangu alijaribu, akakuwa mzuri, akatembea kidogo. Hata kwenda kuenda mzuri,
Hata siku hii nilikuja hapa siku ya Jumapili wakati wengine na wale wao kwenda kanisa. Nisemeje mguu yangu hii siwezi kutembea, nasikia sisi watu wagonjwa. Nasema bado hata akaporio nasema nasikia ubaya. Nasema nitakuwa vizuri. Lakini alianza hapo kama alipata ajali ya mguu ndio ililetea Janet Awino pomudo hiyo ugonjwa sasa inaendelea naye. Lakini alikuwa na kifua. Alikuwa na ugonjwa ingine ya kifua. Sasa ile saa ingine ilikuwa inabidi naenda mbele na ile kubonjeka ya mguu. Sasa siwezi kusema mengi. Napigia watu wakisema asante sana kubwa. Hata kama mtarudi, Mungu amsaidie wale wa boma letu ama rafiki zetu, napiga asante. Wale wa Uganya napiga asante. Watoto wangu, hata mtoto wangu mkubwa napiga asante. Wanasikana na Omulo kama ndugu yake. Napiga asante kwa watu wote walikuja kwa nyumbani wetu hapa. Wakue na nguvu tusikie maneno la Mungu wa kusaidia kuomba tuyuko wale hilo sote silitendeka. Mungu akusaidie kwa nyumba yetu. Lakini muombee mama. Janet alikuwa anabeba chai. Janet kama mama mgonjwa anajua anapeleka hospitali. Mama wetu siku hizi hawezi. Saa nyingine akili iko saa nyingine anapotea akili kidogo. Lakini Janet alikuwa hapa sikuwa na stress. Tulikuwa tunajua Janet iko nyumbani, mama nakula, kila kitu kinaenda sawa sawa. Sina neno le mengi. Napiga asante kwa hiyo nasema. Nasema wale watu wanatoka Kisumu kwetu huko wajakuja wengi, lakini wale wanakuja wasalimie tu pale wanasimamia. Pale watu wanatoka kwetu Kisumu nimetoka. Wageni, marafiki wa ukoo ambao wamefika hapa siku ya leo kusaidia kusindikiza huyu rafiki yetu tena familia yetu, na wasalimu katika jina la Yesu wa mjamboni. Baska chunga welo osiepe jokisi jaugenya duto jokisumo duto amosa unokuwe basanwe okabiwoyo mang'eny nikech weche duto osewach kaendi. Mokuongo adwa wuoyo e nyinga kachunga nyinga iluongo ni Margaret Jumana Nyaugenya. Koro yuora omulo ni en yuora ma wuon gi aparo ni maduong' kora ka kwara be luo bang'e. To makono ni kama adwa na wuoyo tadwa wuoyo kuom Nyaugenya matin. Nyaugenya ne en nyako ma jahera kendo Nyaugenya ne en nyako mamor. Kata kibiro dala kae miyude to dwa ni nyaki chiem kendo nyako kowi kod gimoro. Koro Nyaugenyo miyo wakulo malich miwuoro. To makwano ni adwoko erokamano ni gima yuora osetiyo tich matek. En kisi to en ka. To makwano ni tuo mar Nyaugenya to tiyo matek kabisa. Mane bed ni tuo en gima inyo gi pesa ni ng'ato ok nyal tho to yuora notemo kaka nyalo. To makwano ni anagonyo Nyaugenya mondo dhi gi kwe. To sebedo kotuo to yuora bende odong' kod kwe nikech osechandore kode moromo. An mano kende wach man go. Wange, mimi ni shemeji yake Omulo. Mzee wangu ndiye alikuwa anamfuata. Janet amekuwa kama mama yangu, mke mwenza, dada na tena rafiki. Na nikisimama hapa niko na uchungu sana kulingana nikiangalia poma yetu. Janet alikuwa amefanya, nimeona tuko wengi. Na kwa leo naona ni kama nimebaki peke yangu. Nimepoteza dada, nimepoteza mke mwenza, nimepoteza mama. Alikuwa amenifunika akafanya nikasahau mimi ni mjane. Sababu chochote ambaye ningeenda kuhitaji kwake angeninyima. Hata wakati alikuwa mgonjwa hivyo, alijua kuna mwenzake hapa. Alikuwa anajaribu, hata kama hako weakness hivyo na anatembea na kuja mpaka kwangu tunakaa tunaongea. Wakati ugonjwa ilianza, sikujua Janet atalala. Nilijua atapona. Na chenye nimejua kwa kweli, kifo hawatibu. Ugonjwa ndio inatibika. Shemeji alijaribu jinsi ya wezavyo.
tulijaribu jinsi tuwezavyo, tukikana yeye, tukimweka karibu, tukijua Janet atapona. Tulikuwa na madada zake, mwingine akikana yeye wiki moja anaenda anatoka anarudi nyumbani na mwingine anarudi kukana yeye. Nikisimama hapa nashukuru Mungu sababu kazi ni yake, sio yetu. Na kila mtu iko siku yake. Sasa mimi nimefungua Janet. Aende na amani. Sina la kusema. Lakini nimeumia sababu ameniacha peke yangu. Mungu awabariki. Acha tu hapo. Nitaitumia tu hapo. Hamjambo nyote. Kwa majina naitwa Alice. Mimi ndo mtoto mkubwa wa my late mom. And naweza sema mom was a friend to me. Mom was like my sister. Mom was like everything to my life. Growing up as a lady and growing up as a child, girl child in that house, mom taught me a lot as a growing lady. She was a polite lady in the house, but she directed us in a good way. Mama alitupeleka kanisani, akatuambia, wanangu, kabla mjafanya chochote, mshukuru Bwana. Na kwa nyumba yetu, si tulikuwa tumezoea kuongea Kiswahili. Hatukuwa tumezoea kuongea Kijaluo sana ama Kiluya. Lugha ya mama kwa nyumba ilikuwa Kiswahili. Na mama alikuwa mchangamfu sana. Alihakikisha watoto wamesoma, wameenda shule, wanakula, tunapata kila tunachohitaji. Mama bila alianza kugonjeka, tulianza kupata maumivu. Hatukuwa tunataka kuona ile maumivu yake. Kitu tulikuwa tunafanya kama watoto, kama baba yetu, ni kumpeleka hospitali apate matibabu. Ilikuwa kila siku wasiwasi. Ilikuwa siku ndefu kwetu. Na ilipoanza mama alikuwa mkulima, ilipoanza bila alivunjika mguu. Hapo matatizo ikaanza. Hakuweza kutembea na alisumbuka na ugonjwa. Mguu wake mmoja alikuwa na scratches. Lakini aling'ang'ana maishani mwake. Aling'ang'ana kabisa. Mimi kama msichana mmoja kwa hiyo nyumba, alikuwa ananiambia kila siku, mwanangu, nitang'ang'ana. Nitang'ang'ana na Mungu atanisaidia. Kifo cha mama imekuwa uchungu kwangu. Kwa sababu gani? Mama alikuwa mama. Mama alikuwa kama dada. Kichochote nikimwambia mama, najua itakuwa yo. Mama ananifunza ukweli. Niliumia, nikahuzunika sana niliposikia mama ameenda. Sikuamini, sikulala. Niliwaza, nikawazua. Mpaka nilimlaumu Mungu, mbona kwa sasa?
lakini nikaenda chini kwa magoti nikaambia Mungu nitafakarie haya. Mungu akanitafakaria kuwa mamako ameumia na ugonjwa, lakini safari yake imefika, wacha tu alale salama. Nilikubali, nilivumilia, lakini nikasema kama mama ameumia kusafiri salama, lakini si nitammiss maishani. Mama huwa ni muhimu kwa maisha yetu, kwa nyumba. Sasa gap ya mama ipo, ni uchungu, na sijui hiyo gap itajazwa na nani. Ile upendo alitupatia, naweza mshukuru sana alipo sasa. Na nitamwambia hivi, I'll make you proud mama, whatever you are, just watch over us. One thing mama told me was, when will I see my grandkids? Make a plan. Let me see my grandkids. Nikaambia mama, ngoja nitajaribu. Utaona wao wajukuu wako. And I remember, I came to see mom 2018, I think in December. And I came with my kids. They are little boys. Mom was so happy to see these kids. You know, the joy of mom when you see her own daughter got married and then brought a gift. And whose gift is this? Having grandkids. The joy that was on that face of my mom, I could not believe it. I say, wow. And these are the kids, they never saw animals around. Kettles, chicken, cats, walking around the farm. The children were so happy to see these things. And they were so running up and down. Na nakumbuka mama aliuliza, jameni, hao watoto wanakimbia sana. Nitawezana kuwakimbiza na mguu yangu imevunjika? Nikaambia mama, wajukuni wako utawezana nao. Wajukuni wako utawezana nao. Mama alicheka akasema, haya nishasikia. Nishasikia mwanangu. Sasa kwa leo, nashukuru sana waliokuwa na mama wakati alikuwa mgonjwa. Walikuwa na yeye hapa na pale. Na ushukuru babangu. Babangu amesafa sana. Ever since my mom was sick, he has been running up and down. Baba jalala. Baba anakimbia hapa, anakimbia kule. Na baba alikuwa na confidence. Baba alikuwa na strength. I don't know what to say, but I'll say thank you, Dad, for the love you showed Mommy when she was alive. I want to tell my brothers, thank you very much. When Mommy was alive, you were there for her. I want to tell Mommy, I'm sorry. I was not able to be there when you had your last breath. But I was praying for you that one day I will come to see you, to make you strong, and let's walk and chat. But that day never came around. But you know, Mama alikuwa ananiambia kila siku. Masomo aliniambia siku moja, tenda wema, nenda zako. Alikuwa mama mchangamfu. Alikuwa anakaribisha watu nyumbani kwake. Kanisani, kila mahali hapo walikuwa anajua kama Mswahili. Ukifika Maseno unasema waenda kwa Mswahili, utaletwa mpaka kwa Mswahili. And I'm proud of mom to put that legacy down. I'm her daughter and I'm going to take the legacy on. I'm proud of my mom. I'm going to miss my mom. But you know what, mom? I'll make you proud wherever you are. Thank you. Waruya mbrembe. Jitela musu. Aba kusi. Mbuya mwole. Mimi naitwa Edward. Mimi ndio kijana wa kwanza wa the late Janet. Ya kwanza kwangu ni shukrani zangu kwenu kwa dhati
kwa upendo umeonyesha mama. We as a family are very proud of that. Tumefurahia sana mpaka kupumzika kwa mama haujakuwa uzito kwetu, kwa sababu tunaona mama alitengeneza jamii zaidi ya ambayo tulikuwa tunajua. Kuna mandugu zetu, makazi zetu, nini, wengine hata watu wajui, lakini mama ameweza kutuunganisha pamoja. My mother, mamangu alikuwa na kipawa kimoja. Mamangu alikuwa na kipawa cha upendo kwa kila mtu yeyote, uwe mkubwa, uwe mdogo. Kuna rafiki ya mama anaitwa Maragoli, a very kijana moja jirani hapo. Mama alikuwa anapika chai, labda akipika chai yuenda kutafuta Maragoli, uko wapi? Ah, niko hapa. Alikuwa atakia, yani alikuwa anapenda awe na watu. Sisi kwa watoto wake, mikakati za maisha unajua za tufanya, lazima tuvikule nje kwa sababu tutatafuta. Lakini mama tulikuwa tunazungumza naye. Paka wakati mwingine anambia, "Ma, kesho nimekuwa ngumu kuvipi?" Anakuambia, "Pambana, ng'ang'ana." Lakini ikifika saa 12:30, wana message. Ametuma kitu. Washangaza sasa huyu na huyu mguu wake. Kwa sababu wajua ikifika kama saa 12, ashafunga sehemu yake pale. Pole pole ametembea mpaka ikwanda kwenda kununua vitu zake. Muuliza madhe. Fadhe sema kwa hapo fanya kazi si watume. Ah. Anadua moto nikijadua mosoji. Nataka kutembea ili mradi niweze kupatana marafiki zangu barabara, nisimame niwasalimie nini. Sasa mara mwisho tulikuwa na mama, nilikuwa na mke wangu hapa nyumbani. Mada alikuwa anaenda bwanda kutuletea chakula. Sisi anatupatia kama shilingi 50. Anamwambia kwa sababu anajua wa hao wana dada wetu siku hizi lazima wa wafresh kidogo. Anasema kuna chips za piko kule upasi. Upasi ni hapa chini kidogo. Endeni mkule shilingi 50, endeni mkule. Zangu yani ni kwamba mama alionyesha upendo. Na huo upendo sisi tuwashukuru, kwa sababu tumeona hapa mmekuja kuregesha mkono. Asanteni sana. We are very very grateful for that. Mama alionyesha upendo kwa kila mtu. Na nina imani mama anaenda kupumzika, lakini atakuwa mbinguni. Na matendo yetu, nilikuwa nasikiza wakisoma wakisema kuna mili za mbinguni na za duniani. Ukweli? Nilikuwa nimeandika vitu vingi, lakini hiyo nikatupa sababu nilikuwa nasema mama najua duniani aliishi vizuri na mbinguni pia ataingia. Sasa yale matendo yetu ndio itaonyesha kwamba katika haya maisha ya dunia tukimaliza, je, tuelekea mbinguni ama vipi? Changamoto kwetu. Lakini mama alipenda jamii, na kwa ndugu zangu wote na dada zangu na wajomba zangu, babangu na kila mtu, mama ametuacha mpango ya Mungu. Na mandugu zangu, mkitaji upendo wa kina mama, kina mama wengi saizi jua nani nao, kila mtu ukikwama mpigie, muulize nataka mawazo yenye mama angenipa. Lakini mama Buju yuko, wakina Nti wako, watu wako Ebronge, Wirani, wakina Janet, mama Eric wako, wakina Dani wako, wakina Wayu wako, mama Dani, mama Sande, we really appreciate for your effort. Tunashukuru sana sana sana. Unajua kazi nyingi tulikuwa nayo. Mimi pia nilikuja. Nikakuja nikauliza, "Ama, wewe wanakupatia chakula utaki kula, kwa nini? Na hii chakula inakupa nguvu?" Wanasema tu, "Sawa. Wacha nipambane." Akapambana. Nikamwambia, "Sisi tunataka utoke hapa." Akasema, "Sisi toka mpaka mkubwa akubali." Lakini tungejua mkubwa ni Mwenyezi Mungu, singemuuliza hilo swali. Lakini alikuwa ameshanijibu. Ukweli urongo? So we as a family are really grateful. I'm the firstborn son of Janet and I'm Edward. My brothers and sisters, we need a strong heart. Kwa sababu mama alitaka to excel katika maisha. Na kila mtu, wherever you go, work as much hard, as twice as hard as you're working right now. Kwa sababu mama alikuwa anataka tufike kule mbele, ili mradi tuweze kumwezesha
Sasa hii ni changamoto kwetu mandugu na dada. Kila mtu afanye bidii nako. Mkihitaji usaidizi wote kutoka na dadi wako, wakina waya wako, go be sure to call them, consult them, waulize niko na changamoto hapa na hapa, ni tufanye vipi. Usizuie ndani kwa sababu itakuja kukumiza baadaye. Sharing is caring. Nasema Ivanu kingiso katoke moroto kin ili tu kini gipek moroto ngiso katoto katoku kodi konyi ini sengi songa ngato pekno di rumo matin katoku kodi konyi kama mtu endi kusaidia ukiwa na uzito wewe ambiana tu hata tafuta stranger mwambie sawa. Asanteni sana the eldest brother of Janet, may your soul rest in peace. Mwenyezi Mungu amkubali, amen. Hamjamboni. Mimi naitwa Kennedy Odeny. I'm the third born in this family. We lost our mother. I don't have that much to say because my elder brother and my sister wameongea mengi yale ambayo tungependa kuzungumzia. Lakini hatutamsahau mama yetu. What I remember about my mother, I used to come home. She was always there waiting for me. I miss her, but it is, that's life. It is said that that is the nature. One day you are born, one day you die. So today we are here to celebrate our mother, and I'm thankful. Wale nyote mmetoka safari mbalimbali, all the way from Kisii, from Ugenya, from Nairobi, my friends, those who supported me throughout that time, those who work with Kisii, asanteni na shukuru sana. Nyumbani hapa natoa shukrani kabisa. I appreciate on behalf of my mother who haku manage kufika leo. Tuna huzuni lakini tunajipa moyo. Together we are strong as a family. Asanteni. Sina mengi. Okay, samahani kidogo. Dadangu mkubwa amenipatia wosia, amenipatia some wisdom. Unajua yeye ndio mkubwa. Anaweza kusema lolote. Najua ameguswa mahali. Mimi na familia yangu nchawa, I have a family and my in-laws came from Mombasa. First of all, I'd like my wife to come and say a few words, and wale wa Mombasa penye wako anaweza simama aongee, alafu mtu mmoja kati yenu. Mtu mmoja kati yenu aje azungumze wakilishe familia yangu, kwa sababu sasa mzigo kwenu. Kijana mkubwa huyu, kazi kwenu. Wa Mustafa. Amjamboni. Mine will be short. It will be a summary. If you want to hear a beautiful story in life, God gave us a blessing in the name of our mom. She gave us memories, she raised us, and she lived a journey. And as a family, as all of us who have come here are all one family, we pray that may her soul rest in peace. Thank you. Hiyo family kutoka Mombasa. Kuna mtu? Waombolezaji wenzangu, aliyeko mbele yenu kwa majina ni Evans Mbaru Mpate. Sisi ni watu wa Kilifi, or Kilifi County. Mustafa ambaye ni mkwe wa kijana Edi ni mkubwa wangu. Sisi ni ndugu kwa mama zetu. Mamangu ndio last born wa hao kina mama wengine wote. Na wale kina mama walikuwa wanapendana. And that's why kila mmoja wetu aliacha mambo yake kwa nyumba yake. Tukatoka Wednesday kule, tukaamkia Alhamisi huku, kwa sababu tuje tulie na nyinyi. Hiyo ni upendo. Jengine la kuongezea, nyinyi Waluya mmekuwako
pamoja na sisi. Nikisema hivyo na maanisha si huyu bibi ya Edu peke yake, wako wengine ambao wako huku Ubaluyani, na kijana wetu mmoja pia naye ametoa bibi huku akamleta huku, tuko naye kule. So tumekuwa ndugu zamani. Mababu zetu ilikuwa ikiwa wewe sio uko ule na mmeshikana urafiki, na ule urafiki ni uende ndani zaidi, walikuwa wanachanjana chale, huyu ananyonya damu mwingine na huyu naye anakula damu mwingine, yani kuleta ule udugu pamoja. Sisi hatujafanya hivyo, lakini kupitia hao vijana wetu si tumekuwa ndugu, na hiyo ndio kweli. Anyway, ni masikitiko, lakini hata hivyo tujipe moyo, kwa sababu kuishi ni bahati, lakini kufa ni lazima. Mimi sina mengi, nasema asanteni. Kwa niaba ya ndugu, jamii, marafiki na kanisa, na wasalimu nyote, hamjambo. Kwa majina naitwa Sara Akinyi, jina ninalojulikana nalo ni Adani. Mimi mama amekuwa mama mlezi kwangu for 11 good years. Nimelelewa kwa nyumba yake, nikasoma huko, lakini kitu kizuri ambacho niliona nacho mama ni kuwa hakuwa anabagua watoto. Alinilea kama mwanake mzaa wa tumbo. Hata kule Kisii tulipokuwa tunaishi na yeye, watu walikuwa wanajua mimi ni mwanake. Hata wengi nimeona wanasema mamake Adani, but alikuwa aunt yangu na nili appreciate sana. So naweza sema kuwa mimi na mandugu zangu tumekuwa moja, sababu tumelelewa pamoja, tuli grow up pamoja. Walikuwa 4 but mimi niliwamea kwa 5. So watu walikuwa wanajua madhe yako na watoto 5. But namshukuru mama sana kwa upendo ambao alinionyesha, mambo ambayo alinifunza na yaona saizi. Naweza shukuru sana. Ameenda alale salama. Hata alipokuwa mgonjwa nilienda nikamtembelea, lakini sikuweza kupata nafasi ya kukaa na yeye hospitalini sana. Wakati wa mwisho ambao tuliongea na yeye, nilimpigia akaniambia, "We Adani, uwezi kuja hata kuniona?" Nikamwambia, "Mama, nitakuja Jumapili." Akanambia, "Sawa, ambia dadi aniondoe hapa, manake nimechoka na kukaa hapa." Nikamwambia, "Sawa mama, nitajaribu kuja." Lakini kwa bahati mbaya, hiyo siku ambayo nilikuwa nisafiri kwenda Kisii, ndio mama aliaga. Kwa hivyo ningependa watu wa kanisa waombe jamii ili tuweze kuwa na nguvu. Asanteni. Safiri salama mama, tutaonana baadaye. Asante sana Hilary. Viongozi wa kanisa, Mama Peles, watoto wa dada Tabu, mandugu, wanake, marafiki na wageni kutoka sehemu mbalimbali, ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Praise the Lord. Kwa majina ninaitwa Steven Odero, nimezaliwa katika ukoo wa Ukubiru. Mimi ni lay leader katika Aralak Parish, SK Church. Tungekuwa hapa na vika wetu, Padre Fred, lakini kulingana na shughuli ya kikazi, ametuma tu salamu ili mpokee. Mama Peles amekuwa Mkristo wetu. Hapo ndio hata imenifanya nije hapa. Sina mengi la kusema. Mama Atimo ni Mos kumlala matabu enda kwa nyasaye mundu tekchunyi heri mana Yesu. Yesu nomi itokao iro kama. Asante. Na Bwana, hamjambo. Kwa jina la Bwana,
Amjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Hata Uwor, na mama Peles ambaye ni mama ya mwenda zake ni shangazi yangu. Yaani baba yangu ni ndugu ya mama Peles. Kwanza nawapa pole sana kwa kumpoteza Tabu. Tabu vile naweza kumkumbuka mwaka ya 79. Nafikiri wengi wanaona hiyo ni mbali sana. Mwaka ya 79 tulikuwa tunakaa nao Mombasa. Tulikuwa tunapendana sana na tulikuwa tunajiita mtu. Yeye alikuwa ananiita mtu na mimi namuita mtu. Na tulikuwa tunapendana hakika. Kwa bahati mbaya, baada ya Aunti Apeles kurudi huku nyumbani, hatukuwa tunaonana, lakini masalamu tulikuwa tunapeana. Sina mengi yangu tu ni kusema pole kwa kumpoteza dada yetu mama, kwa wengine hapa ama bibi ya wengine hapa, yangu ni pole sana, na naomba tu Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Asanteni. Hamjambo nyote. Kwa jina la Lezo, huyu Janet alikuwa dada angu. Sasa pia sisi tumefika hapa na tumepiga sante kwa kila mtu ambayo wamekusaidia sana. Tupeleke dada yetu kwa uzuri na uone. Hiyo ni mpango ya Mungu, hatuwezi kupinga. Asanteni sana. Sasa tutaanzia na brada ya Janet. Wale mazaliwa kwa tumbo moja. Amjambo. Opak Ruth. Opak Yesu. Nawashukuru sana. Na pia nawapatia pole. Mimi kwa majina naitwa Bwana Norman Odeng. Mimi ni mkazi wa Mombasa na mimi ni dada yake Tabu. Mimi namfuata Tabu nyuma ya Tabu mara nne. Na hii safari imekuwa ni ndefu. Tabu ni dada yetu ambayo tumempenda. Kama vile mmesikia, Tabu alikuwa ni mtu anapenda njia moja. Kwa kizungu tunasema Tabu was perfect. Ilikuwa nyumbani tunamjua upande wa usafi yuko perfect. Tabu tukikuwa tu watu tutakuwa chini yake kama watoto. Alikuwa yeye akipanga nyumba hauwezi kupangua. Na pia vile Tabu vile mnamuona tukiwa tukianza kuwa vijana, umepata kazi, umemaliza skuli, kitu cha kwanza Tabu angekuuliza, una mipango gani ya kukaa na familia? Ama kwa Kiswahili tunasema utaoa lini? Kwa hivyo kwa tunamtoroka Tabu tukimwona. Sababu yuko anapenda maisha, anataka ukae vizuri, alikuwa anatupanga. So mimi kwangu ni kilio, na pamoja na Tabu tumepitia mengi. Tangu miaka nyuma akiwa mgonjwa tunawasiliana. Na Tabu alikuwa ni mtu hata ukifikiria ni mgonjwa atakwambia mimi niko sawa. Usiwe na wasiwasi. Na huo ndio utu. Sababu hata mama, mkimwona mama yuko hapa tumekuja naye, mama hakuelewa. Sababu tumekuwa tuko na mama, na si vile tunavyoelewa, tunaongea na Tabu kwa simu. Hata nimekuja na ujumbe pia ndugu yake yule ambaye yuko Canada, wamekuwa wakiongea kwa simu mara kwa mara. Na yeye pia alipata, ilikuwa ni kwetu ilikuwa ni kipigo. Sababu sisi kwa tunaelewa kwamba Tabu atasimama. Na akaniambia ni appetite ndio sina ndugu yangu, lakini hii appetite nikipata tu namna hii tatembea na kuja nyumbani. So tukawa tuna sisi tulikuwa tunajua, na pia kwa tumeweka maombi mbele kwamba Tabu atatembea na atasimama. Lakini mapenzi ya Mungu si kama yetu, si ni kweli? Kwa hivyo yote sisi tumwachia Mungu. Kama kuna chochote ambacho pengine Tabu kumaliza kufanya, mimi ningetaka kuambia watoto wake kwamba sisi tutasimama kama wajomba
tutasimama kama joka tega. Kule kwa nyumbani kwa wajomba. Tutasimama na wao, watatuambia wasitembee peke yao. Kwa mzee Omulo pia ningetaka kumwambia mzee Omulo, tumesema ni pole. Tunajua ni mpigo, na hususan tunasema Mungu alitusaidia. Tumesimama hapa tukaona watoto. Na pengine tumeona wajukuu, si tumeona wajukuu pia. So kwetu ni shukrani kwa Mungu, najua ni mzigo kwa mamangu. Sababu alipata pigo sana. Na pia nataka mniwie radhi mkiona tumechelewa, tumekuja kuchelewa kidogo. Kwa sababu mama ilikuwa lazima tumtayarishe. She was breaking down along the way. Tunasimama, tunamwacha atulie. Alafu tunakuja, sivyo? So mtatuelewa, sio kama mmetupatia hiyo msamaha ya kuchelewa. Tumeomba. So kuelekea mbele sisi ni kusema yote ni kwa Mungu. Na shukrani kwa familia na familia yetu vile vile pia wale waliobaki nyuma, wale ambao wapo nimeleta salamu zao na pia nimeleta pole zao. Asanteni sana. Sasa na ndugu wale wamebaki muwevu tu alafu muende. Asanteni. Sasa nitaita my sisters. Majina, mimi naitwa Eunice Owor, mimi ni kazini yake. Bwana sifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Odeng, mimi ni dada Janet mdogo. Kwa kanisa, kwa marafiki, familia na watu wote kwa jumla, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina mimi ni Judy Sakini Odhiambo. Mimi dada yake marehemu. Ninayemfuata marehemu. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai aliotupa sisi kufika hapa na kuweza kufariji familia ya mwenda zake. Pili namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia yeye kuishi na yeye muda wote huo hadi wakati huo anasafiri kurudi kwake. Tunasema ni asante kwa lolote lile ambalo limetokea. Ndiyo ameugua kwa muda, lakini yote ni njia ya kwenda kwake Mwenyezi Mungu. Nashukuru familia ya Naftali, Naftali mwenyewe ambao ni mume wake mwenda zake. Dada zake Naftali, nawashukuru. Mke mwenza wa Janet na Kisumu, pia nampa shukrani zangu. Ingawa nilikuwa mbali, lakini nilikuwa kila wakati nazungumza naye akiwa na Janet. Na ninashukuru kwa sababu amemchukua wakati ambao umefaa na yeye. Akamtoa kwa machungu ambayo alikuwa akipitia. Mamake Naftali pia namshukuru. Nashukuru familia yetu yote, ndugu zangu, dada zangu, na wale wote ambao mikono yao imeshika katika hii sherehe ya leo ya kusindikiza mwenda zake Janet. Sana sana nawashukuru watu waliokuwa Kisii, wafanyikazi wanaofanya kazi na shemigi yangu Naftali, majirani zake. Mungu awajalie jamani. Sijawaiona upendo kama huo mzile muonesha Naftali. Pia sisi tulipofika huko, mlituchukua kama watoto wenu. Mlitulinda mpaka tuliporudi. Nawashukuru sana. Hata mkirudi jamani, Mungu awajalie mfike salama. Na msifanye Naftali tu, fanye na mwingine tena. Nasema ni asante, Mungu awajalie nyote. Kanisa, Mungu awabariki. Asante. As
Habari zenu sote? Nashukuru sana kwa Bwana Yesu Kristo. Ulete nyasi kama hii kwa Sara. Ulikuwa sisi nafikiri atapona. Unaona kila mtu anakuwa mgonjwa. Mgonjwa ni njia ya kwenda mbinguni. Na sasa leo naenda. Mimi nashukuru tena natafika asante sana wale ambao wanaleta Mungu hapa. Wengine toka mbali na Mungu amepiga njia yote. Ya unii sisi akafika hapa. Sisi natoka Ugenya. Sasa kama ilikuwa hakuna Mungu siwezi kumjua. Mungu amepiga njia kila mahali. Vile ilifika barini ile damu watu wakapita. Watu wa Kristo napigia nyinyi asante sana. Asante sana. Watu wa Kristo. Sasa mimi ni mama yake naitwa Apele Kose. Natoka Ugenya. Jera. Nyinyi wote tukae kwa Mungu tuseme liko njia. Tuweke sana kwa njia mahundi. Tuombe. Hakuna njia ingine. Na hakuna mtu atakaa hapa binguni. Kila mtu kaenda atakaa hapa dunia. Kila mtu kaenda binguni. Asanteni. Amina. Vile mmesikia, nilikuwa mimi ndio chairman wa steering committee. Tafadhali naomba wale watu wangu simkuje hapa mbele tu tuonekane tu. Alafu mwave. Ama mnaweza simama mkawave upendo. Kwanza kabisa mimi nilikuwa namjua Mama Umula ametulea. Na mimi nilikuwa najua vile Sara amesema Adani. Mimi nilikuwa najua Alice ndio mkubwa. Ukifuatiwa na Edu, ukuje Junior, alafu mwisho Chali. Vile mmesisitiza wote hapa upendo upendo. Mama alikuwa anapenda kila mtu. Na kukuja kwetu hapa tumekuja kama majirani, marafiki wa karibu. Tafadhali naomba tu nafasi moja mnipe. Tumekuja na babangu. Tukitoka Kisi tunakuanga na utaratibu. Babangu Evans, na kuomba uje uongee kwa niaba ya watu kutoka Kisi. Padri, waombolezaji wote ambao wamefika katika sherehe hii ya kuselebrate Mama Janet, na wasalimu katika jina la Yesu wa mjambo. Mungu wetu ni mwema. Tumefika hapa kwa ajili ya kuselebrate Mama Janet. Mimi Mr. Naftal Agwagi Omulo ni kama ndugu yangu. In fact, hata watoto wangu, mimi nina watoto wanne kama Mr. Omulo, msichana ndiye mkubwa, na wavulana watatu. Tumejuana na Omulo for over 30 years. Vile kijana wangu amesema, Omulo ameishi kwetu nyumbani for over 30 years, vile mimi naona. Na ningeonelea yale tunasema Mr. Umula ayasikie. Alafu wageni wamsalimi na jamii yote kule Kisi, na wale wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kucelebrate kifo cha Mama Janet. Mama Janet amekuwa mkarimu. Na nimeshangaa sana, nilikuwa namwambia na wewe, wewe mjaluo unafahamu Kiswahili vipi? Nimekuja kugundua ya kwamba hapa nyumbani anaitwa Mswahili. In fact ni ukweli kabisa. Mama huyu alikuwa anaongea Kiswahili sanifu na cha ufasaha sana. Kwa hivyo no wonder anaitwa Mswahili hapa. Na alikuwa mama mkarimu, mnyenyekevu, ambaye anapenda watu. Ndio kwa sababu watu wengi kutoka wametoka Kisi kuja hapa kwa ajili ya huyu mama. Hata Mr. Naftal amekuwa mkarimu na ndugu
wa ndani sana. Kwa hivyo, Mr. Omulo, take courage. Na ninakumbuka jambo ambalo sitasahau kuongea. Ajabu ni kwamba my mother-in-law alipokuwa hospitali kule Krista Marian, mahali mama Janet alikuwa, tulikuwa pamoja kule. Nikija kuona my mother-in-law, ninamalizia kwenda kuona mama Janet, na Mr. Naftar akija kuona Janet, anaenda kwa my mother-in-law. Kwa hivyo, mimi sitakuwa na mengi, ila tu kupigia kanisa asante sana. Ninajua ya kwamba tumenena mambo mengi, mara nyingi tunapuuza kanisa, na kanisa ndio muhimu mahali kama hapa. Jambo moja tu ambalo ningesema kikanisa ni kwamba sisi kama Wakristo, it doesn't matter ni denomination gani, Wakristo tumaini letu ni kwamba kuna ufufuo. Kristo ndiye ufufuo. Na one day, Mama Janet atakuja fufuliwa. Vile tulisoma maandiko, I was very keen. Kanisa walisoma maandiko hapa ya kwamba Kristo ndiye ufufuo. Kuna wale wametangulia, wamekufa, lakini kuna tumaini ya kwamba siku moja tutaonana. Kwa hivyo, Mr. Omulo, Alice, Edward, Junior, Charlie, na Adani, Sara, ndiye tulikuwa tunadhani ya kwamba Mr. Omulo una watoto watano. Kwa hivyo pole sana kwa haya ambayo yamewapata, na asante sana kwa makaribisho. Kwa niaba ya wale wa Kisii tunasema asante, na Mungu awabariki, na kanisa asante kwa kufika jamii hii karibu. Mungu awabariki sana. Haleluya, mumsikie. Mlembe mwezi. Amjambo nyote. Mungu ni mwema. Isenda kupacha embuo kunyasae. Kunyasae ni wako nyira bana bano. Mama uwe na balinda mpaka ni basi na balimbu. Namshukuru Mungu. Mimi naona kwamba ni vigumu sana, ni uchungu kufiwa na mama. Na mzazi tuseme, si mama mzazi tu akifa ni uchungu, na ni uchungu ambao hauwezi kuelezeka. Lakini kitu ambacho tutasema tu ni Mungu mwenyewe ndio mfariji wa pekee, na Mungu awafariji nyote, baba na watoto wake. Mungu awafariji na wapatie nguvu na uwezo wa kuendelea na maisha. Asante. Nataka kuchukua nafasi hii kusema pole sana kwa mwenzetu Naftali Omulo kwa hii shida ilitokea. Pole sana kwa watoto, familia yote, na wote wenye wamefika katika siku ya leo. Na sisi kutoka Kisii tumejaribu, ndio tumefika, lakini mkubwa wetu hata naona ndio na yeye ameingia. Kwa hivyo nasema wale watu wote wametoka Kisii, tafadhali mfanye haraka. Unaona saa zimeenda, mkuje hapa mbele mseme china moja moja haraka haraka, ndio Mr. Omulo aone kama mlikuja. Songa mbele, songeni peke yake kutoka department sote. Kwa hivyo wamefika hapa kufariki familia. Wacha nipatie mkubwa wetu atakuja katika kuomboleza. Amjambo. Amjambo tena. Asante. Hii ni staff ambayo imetoka Kisii ambao wanafanya na mwenzetu wana Naftal Omulo ambaye kwa wakati huu amepata msiba. Basi nasi kwa niaba ya watu wote wa Kisii, tungekuwa wengi, tumechukua wakati huu katika kupatiana rambirambi zetu Bwana Omulo. Take heart and you can't do anything now. We only leave you to God ambaye ndio mfariji mkuu. Hatuwezi chukua muda mrefu kwa sababu naona kanisa yuko hapa. Pengine zote tungeweza, wale wa treasury staff fanya hivi. Hao ndio wanafanya na Omulo katika ofisi moja, na sisi sote tufanya namna hiyo. Asanteni na Mungu awabariki. Mimi naitwa Nyakundi Fred. Fred Nyakundi ni regional intern wa Tanzania in charge of Nyanza. Lakini hivi karibuni tutakuwa tunafanya nao katika ofisi moja. Mungu awabariki. Asante sana workmates wa ndugu Naftali. Asante kwa kusimama na sisi.
Uyoma, Inlo. Wikendo, Nyasaye Ber, Sechete, an mochungka nwanjo Uyoma, to wabiro ka kaluwore ni wat wan gidi dalani. Aparo ni dalani, wan e mwakawo nyako maduong', Alice, odak kodwa Uyoma kucho. Kapok awacho mang'eny, abro kwayo Uyoma duto te mobulo bang'wa duto te mawan kaka kamara mama nitie chung' ma mondo kwana joseme. Atata ma Uyoma kamama nitie nyoko ni koni jomoko ni koni. Mago jo Uyoma mobiro kwa Alice otede. Kapok awacho ma kamara conclusion, an ka gi Baba Musasi, makwara Alice, ubo wacho awad, kabro tieko. Baba karibu. Moso chokruok duro ne kwe uru. Ano kan gi mang'eny. An kaka kani an wendo. Ma ok gi. Kata mama moro nyasawa mani pok aneno wang. Miwe chima dan wach kwe mang'eny. An aonge go. Tiyo ha mos kum gwe nyasawa se tiyo. Eru kama. Aparo mano. Mane kwa ralis. Dalis wapare chua. One no kubiro. Mondo embo wacha wach. E kabo timo kaka ng'ama abo wacho mogik then obedo da piny. Abo mi matulo mos jo seme mondo wa wach mo wacho daswa obedo ma piny eru kamano mama karibu uru. Ero kamano ne kanisa gi welo gi ji duto mobiro. Wago mos ahinya kuom wito nyawadwa mapok nyocha waneno. Koro nikech en mipango mar Nyasaye, onge gima wanyalo timo. An luonga ni Jenokono, e dala kama Alice otede. Koro amiye min mare bende thuolo matin mondo. Amoso. Wabiro haka jowuyoma, wanya wabiro mwanindo. Atimo mos ahinya makende. Abiro neno, abiro elien ng'ama pok aneno gi wang'a. Koro mago duto gin chano Nyasaye. Koro akwayo Nyasaye mondo oketna chunye kama okwe. An nyinga iluongo ni Josephine Adhiambo Ochieng. Anyaseme kombi jalwala na tedo Uyoma ndiko. Koro Alice, chiwoda mar adek. Abiro kao thuolo ni, mago mos ni jaduong. Ma wito ja ode. An maloso ni ilunga ne Moriso Chieng. An e journalist maduong e dala kucho. To timne ma barach ni mama ok wabedo go masa matin mwago go mbaka. To kaka winjo yuelo ji mare wuok apane ne mama maber. To gimaduong wana jowa mama kwa ni jaduong. Kaka wadok dala walemo ni walemo ne mama. Kumodeo waduto wangeo. Na moto okolan. Tupecha kongi mama nye ni kinyasai. Mwaka duto kaka wanawe ye. Kito wabilifu kaka Uyoma. Nya mama. Wadi macha kongi mama nye. Mangeng kongono wawachi. Imakwayo. Mwabili mabedo kiera. Mwabili mabedo koko walimu. Mwabili kwa limu. Warewa kwa limu. Sibo kwa mwabili. Mwabili kwa mwabili. Kwa yodongu waka kwa familia. Mwabili kwa kumakari. Ilu kwa manjo seme. Nyasai mwendo kwetu. Nachukua nafasi hii ningependa kuwasalimu nyinyi wote. Habari zenu? Kwa majina naitwa Jonathan Mutua. Tuko hapa kama vile umesikia Java House tunafanya kazi pamoja na one of our sons who is Charles. Tuko hapa kwa niaba yake na tuko hapa kumsindikiza pamoja na kusema pole. Nimetumwa salamu na condolences na my fellow workmates to Charles and to the family. Do you receive them? So thank you so much and God bless you. Alafu tu ndani majirani wote ambao wamekuja kusaidia ndugu yetu Naftal tunawasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tutachukua muda mfupi kulingana na wakati. Tumechelewa kwa sababu ya shughuli hapa ya pukule. Mimi
mimi ninazungumza nazungumza kama secretary wa Naftalo Mulo. Amekuwa memba wangu, iwepo amekuwa akifanya kazi kule mbali, lakini amekuwa akifanya shughuli zetu za CBO. Niposa ofisi zangu zote za Maseno CBO walionelea kwamba ni vyema tukuje ili tuweze kushirikiana kwa pamoja. Naftal, sisi kwa niaba ya Maseno CBO, kwa niaba ya stage yako ya imani, tunasema pole sana kwa kupoteza mpenzi wako, ila tu ilikuwa mpango ya Mungu. Hiyo ni njia ya kila mtu. Okay, nitaenda haraka haraka, nitafanya introduction kwa ofisi ambayo inaongoza Naftal. Niko na treasurer atapata kuongea kidogo kwa sababu Naftal ni member wako ya stage. Karibu Mr. Uya. Kwa majina Mwekazina Charles Ouya, Mwekazina. Nasema Naftal pole kwa hayo yote, tuko nao pamoja. Thank you very much. Nikienda kwa haraka nitapea chairman wa stage ya Naftal akule tu short jina tu haraka haraka. Habari wa ubiri wote, Bwana asifiwe. Kwa majina ni Charles Wanyanko Mkoya, umesiana kura sirome. Naftal namrudishia pole, hiyo ni njia ya kila mtu, sisi wote hiyo ndio njia yetu. Mimi ndio chairman wa Naftal. Mungu awabariki. Asante sana. Nadhani sitapeana muda kwa ofisi wote kwa sababu Maseno CBO tuko na stages nane na kuna viongozi ambao wameongoza. Tunataka tukue short due to time. So I'll take this opportunity kupatia mama pia aongee machache, kisha atanipatia nione penye naelekea kwa chairman wetu, alafu welfare watamalizia. Waliofiwa, kanisa na wageni kwa jumla, na wasalimu kwa jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Kwa niaba ya Maseno CPO, upande wa mama, nasimamia upande wa mama. Jinsi mama amekufa, sisi wa mama tumesikia uchungu, bali tunaambia jamii ambayo imebaki, Mungu asiti kuwapa nguvu na wajenge katika mwamba ulio imara. Okay, namalizia kisha napea mwenyekiti mkuu. Nasema ya kwamba for anybody who is willing to join Maseno CBO, you are welcomed. Tukoe kwanda stages mbili, depo stages mbili, Maseno police stage, total Maseno stage ziko. Unaweza tafuta viongozi wote, kisha tunawakaribisha kwa rambeti ya Maseno CBO on 29th this month pale depo. Asanteni sana chairman, welcome and be short please. Wageni na wale wote ambao wamekuja kutusaidia kutuomboleza, hamjambo. Hamjambo tena. Ningependa tu usalimie jirani yako na umwambie chairman amesema wewe ni marehemu mtarajiwa. Bas, mimi naitwa Horace Kuya, chairman Maseno CBO. Ningeomba tu kila mtu ambaye amekanyaga mahali hapa hivi mtuombee, kwa sababu hata Saturday ijayo pia tutaenda, tutakuwa tunamsindikiza Maseno CBO. Na nimetembea na token kidogo, siku hizi tunatumia token. Ningependa Naftali akuje nimkabidhi. Majina naitwa Dina. Huwa tunafanya na kijana wa Omulo Ken. Tunafanya na Ken kazi. Tumekaa na Ken vizuri kama ndugu yetu. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja kama dada na ndugu za Ken. Tumekuja kama wafanyikazi wenzake, na pia tumetumwa na management, our directors Dr. Robert Manduku na Sister Florence Manduku. Wamepeana pole kwa familia Mr. Omulo. Hawangeweza kufika huku leo, lakini wametutuma tu wawakilishe. Na pia staff wote wa hema, hatungeweza kukuja huku sisi sote kwa sababu ni hospitali, lazima wengine wangebaki kushughulikia wagonjwa. Poleni once more kwa familia. Ken huwa anakuwa mpole, vile nimesikia mama Janet alikuwa mpole. Ken ako tu hivyo kazini na ako na bidii. Kwa hivyo wale mmebaki, watoto wa Janet, mfuate miendendo yake kwa sababu ni kama aliwaelekeza vyema. Nitapatia wenzangu nafasi waseme majina yao. Okay. Kwa majina naitwa Sunday Obari. Mimi tunafanya na Ken kazi. Ken amekuwa rafiki yangu na tulikutana hospitali. Na tumekuwa tukiwasiliana na yeye. Ni rafiki mzuri. Leo tumeamua kama hospitali kuja kumsaidia kusenda mamake
kumpatia bai ya mwisho. Asanteni. Kwa majina naitwa Lea Chero. Napenda kushukuru Mungu kwa umbali huu. Tumetoka hema, nafanya kazi na Ken, na tunasema pole kwa familia. Habari zenu. Ninaitwa Dr. Kisala. Nafanya kazi na Ken. Ninatoka hapa Maragoli, Niga County. Habari zenu. Pia mimi naitwa Sandy Amata, walio Mrembe Bosi. Pia mimi natoka Biga County, Maragoli. Tunafanya kazi na Ken. Tumejuana for a long time kama friends before becoming workmates. Mbarikiwe. Habari zenu nyinyi nyote. Ya, kwa majina naitwa Alfred Kimanzi. Mi Kennedy Odenyi ni rafiki yangu, ni classmate. Nimetumwa na classmate wenzangu kuja kufariji Ken. Nasema condolences on behalf of my classmate. He is my, our colleague also. Condolences to the family. Baadaye tuende kwa sadaka maalum, alafu daktari atakuja mwisho. Because I know if we let the doctor speak, watu wataanza kufanya nini? Kwenda. Dini heshimiwe, nayo ni kutema shaka sawa na wewe, pamoja na wewe. Heri ni kutema shaka sawa sawa na wewe. Kweli niongoze safarini, mbele unichukue, mulango ni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni, niingie na wewe. Mungu tunahitaji shusha roho yako mtakatifu, ukachukue yetu, ukalete yako. Mtumishi wako anaponena, ukamuongoze kwa kila jambo. Kwa Yesu Kristo Bwana mwokozi wetu. Kwa unyenyekevu kutukae. Archdeacon na kanisa takatifu la Bwana, ndugu yangu Naftal Umulo, na wageni wa tabaka mbalimbali ambao wamekuja hapa kutusaidia kusindikiza huyu mwenda zake ambaye ni mke wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ruth Yesu Paki umwami yetomiwe. Praise be to God. Nashukuru Mungu siku hii ya leo ni kwa sababu huyu mama Mswahili ninavyomjua ambaye ni shemeji yangu hapa nyumbani ametuandalilia kanisa ambayo kwa upande mwingine ni uchungu, ni kwa sababu tumempoteza. Lakini tunavyojua ni kwamba Mungu
Mungu mwenyewe alimpangia maisha yake. Ameishi maisha ambayo Mungu alimkusudia. Amekufa kifo ambacho ni kwa wakati wake. Praise be to God. Na ni kwa sababu ya muda mfupi na hali ya anga, ningeomba hivi. Mahubiri yangu yatachukua karibu 3 stages ama mikondo mitatu. Mkondo wa kwanza utakuwa ni hadithi ambayo inahusu mambo ya kawaida ambayo tunayapitia. Mkondo wa pili utakuwa ni hadithi ya wanyama aina ya samaki ambao wanaishi katika Pacific Ocean. Alafu takuja Bibliani na nitamaliza. Praise God. Nikiwa kijana mdogo barubaru shuleni, nilikuwa mcheshi na pia wa kupiga kelele darasani sana. Na kila mara nilikuwa nikiuliza ni kwa nini Mungu alinipa sauti ambayo nikiwa shuleni umbali wa karibu 3 kilometers nikicheka shuleni, watu wa nyumbani walikuwa wanasikia. Nikija wananiambia kwamba tulisikia ukicheka shuleni. Baadaye nilipopata mwito wa Yesu, nikajua kwamba kumbe Mungu alikuwa ananitayarisha, amenipa kipawa cha kuhubiri injili sauti. Bwana asifiwe. Na niposa bila hata kipasa sauti hiki, najua wale ambao wako kule hemani nyumbani wangenisikia. Na ningependa tuchukue muda mfupi sana kusikiza neno la Bwana. There is a very beautiful saying in English that goes, home is home. Home is best, west, east or west. Alafu kwa lugha ambazo nazijua, kuna mluya mwingine alimba wimbo ambao ulisema, ojitenge huo ingo enywe. Bwana asifiwe. Mwaula hulu wembo iruo. Mchichenge hoena. Bwana asifiwe. Wajaluo nao wakasema, dala ena, dala. Bwana asifiwe. Kwa Kiswahili ni nyumbani ni? Nyumbani. Ni kwa nini niseme mambo haya yote? Sisemi ya kwamba ndugu wangu mula mepotelea nje. This is a very frequent man at home here. Yeye huja almost on every weekend. There is also a scientific story. Ya kwamba kuna samaki wengine aina ya salmon ambao wanaishi katika Pacific Ocean. Bwana asifiwe. Ningependa kuomba hivi. We are now preaching, and those people who are directing our visitors, please kindly direct them direct to where they are going to sit. Wasisumbue ndugu wa mlo kwa kumsalimia sasa. Kuna wakati wa kumsalimia, mtamsalimia. Can you kindly sit down, our dear visitors? Kwa unyenyekevu mno. Waelekezi tafadhali, wageni wakija, direct them to where they are sitting. Praise God. Nilikuwa nikisema, there is a scientific story about salmon fish which stay in Pacific Ocean. Samaki hawa kwa kawaida huzaliwa ama huzalishana kwa fresh water rivers. Na baada kuanguliwa kule kwenye mito, the fingerlings ama wale watoto wanaingia direct into Pacific Ocean salt water. Na kule wanaishi mpaka wawe samaki wakubwa. And there is something funny with them. Kuna jambo la kushangaza sana na samaki hawa wa salmon. Ya kwamba baada miaka 6, wale ambao hujaliwa kwa sababu huliwa na papa, nyangumi na wanyama wengine wa bahari. Lakini wale ambao hujaliwa kubaki, after 6 years, samaki hawa hufuata mkondo na kuelekea mahali ambako walizaliwa. Wanavyoenda na wanavyopata njia yao is a mystery. Hakuna mtu ambaye anajua. Lakini wanapofikisha tu miaka 6, they crave. Yani wana hamu ya juu sana, kiu
kubwa sana kurudi mahali ambako walizaliwa. Na wakifika kule, pia wanataka mayai huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanadamu naye ni vivyo hivyo. Hapa duniani we are not permanent. Kila mtu hapa ambaye huingia kanisani na wale ambao hawaingii kanisani, kuna kitu ambacho kiko ndani yako. Unajua kwamba siku moja nitatoka duniani hapa na nitaenda. Praise God. Hallelujah. Yani kila mtu anajua kwamba hapa si kwetu na nina mahali ninaenda. Wanavyojua wale samaki ya kwamba ingawaje wanaishi baharini, lakini wanajua walikozaliwa. Praise be to God. Na sisi pia tunaishi hapa duniani, lakini there is a fifth sense ambayo huwa inatuambia kwamba ingawaje tunaishi hapa duniani, siku moja tutaondoka wapi? Duniani hapa, na tutaenda. Nimesema tutaenda kwa sababu wengine hawajui wataenda wapi. Bwana asifiwe. Na ndiposa katika kitabu cha Ecclesiastes mlango ni watatu mstari wa 11 inasema kwamba Mungu ameumba vitu vizuri katika ulimwengu huu. Na vitu hivi vizuri ambavyo Mungu ameviumba katika moyo wa mwanadamu amepanda wanachoita kwa Kiingereza eternity. Yaani tunajua kwamba kuna maisha yasiyoishi. Yasiyoisha, maisha ya milele. Bwana asifiwe. Na maisha haya ya milele, ndugu yangu mpendwa, upende usipende, utaishi ukiwa kwenye raha ama utaishi ukiteseka. Italingana ya kwamba maisha yako ya sasa unaishi namna gani. Bwana asifiwe. Ukiishia shetani, na basi ujua kwamba maisha yatakuwa ya kuteseka milele. Na ukiishi chini ya msingi wa Kristo, basi maisha yetu yatakuwa maisha ya milele ya raha, tukimsifu Mungu milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Inalingana na unavyoishi. Na ndiposa huyu dada aliyelala, tunapomwangalia kwa upande mwingine tunamwangalia kwa uoga, na ni kwa sababu death has set in. Kifo kimeingia. Na tunapomwangalia pale jenazani, wengine wako na uoga hata kumuangalia hawawezi, na ni kwa sababu tunaogopa kifo. Nampenda kijana huyu sana wa bodaboda aliyekuja hapa na akasema kwamba salimia mwenzako na ukamsalimia kwamba habari maiti mtarajiwa. Alisema hivyo. Na watu wengine hawakusalimia wengine, si ndio? Na ni kwa sababu we don't want to imagine that I am a maiti mtarajiwa. Ndugu zangu wapendwa, kumbukeni ya kwamba tupende tusipende, kifo ni dhahiri ya kwamba leo tuwaishi na kesho tutafanya nini? Tutakufa. Ndiposa Paulo anatuambia kwamba mimi kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Ni faida. Bwana asifiwe. And it is indeed very true ya kwamba tu maiti watarajiwa. Kuna ma MCAs na ma presidents, those who are ruling and those who are defeated at some point. Bobo Wenga alizungumza hapa, nikiwa kule nje nilimsikia. Unajua Bobo Wenga watu wa hapa? Unajua Bobo Wenga ukia? Mnamfahamu vizuri. Yeye ni nini? Sio kansila, kansila mtarajiwa, si ndio? Kansila is a potential MCA, si ndio? Hata kama yuko nje, is a potential MCA. Sasa ni mtarajiwa. And we too, including mimi ambaye nazungumza hapa, mimi ni maiti mtarajiwa. Tunaelewana? Upende usipende utafanya nini? Na tunapoishi hapa ama nitakapokufa nitaenda wapi? That one is a noble philosophical question
ambayo kila mtu anafaa ajiulize na jawabu lake unalo wewe mwenyewe. Yani kwa sababu boma lako, your home, wewe mwenyewe unatayarisha ukiwa hapa duniani. Bwana asifiwe. Paulo anasema namna gani katika Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 21 na 22. Can you kindly move up so fast? Paulo anasema nini juu ya kukaa kwetu hapa duniani? Na anaposoma, sikiza kwa makini sana. Na ulinganishe na hadithi hizo mbili ambazo nilikuambia hapo awali. Soma. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni. Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi, Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuviitisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Paulo anasema kwamba, if I may put them in my own words, we are not citizens of this world. Sisi si wenyeji wa hapa duniani. Lakini we are citizens of heaven. Praise God. Hapa duniani sisi si wenyeji. Nyumbani kwetu ambako tutaishi milele ni juu mbinguni. Sisi ni wapita njia tu. Sisi ni wageni. Na kama mgeni unaishi muda mchache na unatoka unakwenda. Salmon fish wanaishi baharini muda wa miaka 6, and then their hearts crave, wanatamaa ya kurudi walikozaliwa. Bwana asifiwe. Ndiyo, najua kwamba dunia ina mambo yake matamu sana. The responsibilities we have on this earth. Wewe ukiwa mkubwa katika kazini, umejenga nyumba nzuri, una vitu vya dunia hapa, una hadhi yako ya kutosha. Yes, zinatamanika, ni mambo mazuri. Sijasema ya kwamba ni mabaya. Tekeleza kwa unyenyekevu. Lakini kumbuka, we are not permanent on this world. Kesho tutatoka, tutaenda kwa Baba kule juu mbinguni. Ndiposa Paulo anasema ya kwamba sisi si wenyeji wa dunia hii. Wenyeji wetu uko kule juu mbinguni. Na kabla hatujaenda, Yesu mwenyewe ataubadili mili hii ya unyonge. Yani mili hii isiyoishi milele, the mortal bodies, atazigeuza ziwe mili inayoishi milele. And the kingdom of God is also built. Kumbuka, ukikataa kutoa fungu la 10, basi nyumba yako haijengwi kule juu mbinguni. Ukikataa kutoa sadaka, nyumba yako haifanywi nini? Haijengwi mbinguni. Na ukitoa kidogo, ukisema kwamba watakula, toa tu kidogo, utaambiwa wewe ulikuwa nini? Mchoyo. You must also care for your neighbor. Unapotoa kanisani na pia unaangalia jirani yako kule nyumbani anaishi namna gani, na uhusiano wako na yeye pia uko namna gani. Na ndiposa Yesu anasema ya kwamba the most paramount rule in the kingdom of God ni kwamba mpende jirani yako unavyojipenda wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Unapofanya mambo hayo, ujua kwamba sasa, yes, I am constructing my mansion at inner heaven. Ukijua kwamba hapa duniani muda mfupi tu, na kesho utatoka hapa, utaenda huko juu mbinguni. Na unapoenda juu mbinguni, you going to stay with God your Lord. Na uende na mwili huo, utabadilishwa uwe a glorious body.
na Yesu Kristo mwenyewe akitumia nguvu. Pengine tunasema kwamba ametuacha in the body that we live in hapa duniani, lakini ni furaha kwetu wale ambao wameokoka tukijua mahali ambapo ndo dada yetu ameenda, na kwa sababu he's gone to be with the Lord in heaven. Praise God. Kwa watoto, just be strong, and if you want to make your mother proud where she is, just emulate what she taught you. I was so happy niliposikia huyu mtoto wake ambaye ni binti yangu akisema kwamba alikuwa akifuatilia mama unyo unyo kwa maagizo yote na mambo yote ambayo alifundishwa. Then exercise that, implement that, you'll make your mother proud. Mungu akubariki sana. Hello. Naomba watu wa kutoka Uyoma na Karatengi wakutane na Asha pale kwa geti waingie. Watu wa kutoka Uyoma na Karatengi wakutane na Asha pale. Baba Mwenyezi Mungu, tumeshukuru, tumekuabudu kwa sababu ni Bwana. Sadaka ndio imetolewa Baba kusaidia boma kwa mafuta. Mungu, wale wamewatoa Mungu wapatie tena, kesho watatoa. Tunaomba haya katika Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Yatonya tuichu, tuichu wewe himochu, woni na mwenyewe, na mwenyewe hapa sema njo. Hepu njoho na fura, hatuta hiyon, tuta hiyona mioyo hiki, takata sana, sana kwa kemo, kozi kuona, kuona na mile, le kuka. Asante. Our archdeacon, wageni mashauri, ndugu wa dada, hamjamboni. Salamu za Janet, hamjamboni tena. Hamjamboni tena. Basi leo ni siku yenye imeingia kwa historia yangu na haitafutika. Hii imekuja mwisho wa safari yenye tulianza mwaka wa 1986 August, wakati tuko Mombasa. Tangu tukae na marehemu, sasa tumetimiza 34 years. Na iko mambo mengi tutaongea. Ningelipenda kuomba kwa unyenyekevu. Kuna family yenye familia huyo na yangu walikuwa naishi kama familia moja, na ningeliomba kama wako hapa karibu wakuje tu hapa mbili kidogo. Joseph Uganda and family, na ile group ya watu tatu ine, kama mko karibu kuja tu nikiendelea kuongea, muwe mnakuja hapa kwa dakika moja tu. Nataka kuonyesha umati rafiki yenu vile mlikuwa familia yako na familia yangu. Tukingoja hao kidogo, maisha yangu na Janet ilikuwa maisha ya kufana sana. Nilikuwa na bahati kupata mke mwenye alikuwa na hekima. Wengi wanamjua, lakini mimi namjua zaidi. Na nitakatisha hapo kidogo. Huyu rafiki yangu na hii group, mama, Madam Trisa, if you are around, kindly please come. Madam Trisa, hii
hii family ni family kama mimi, because this family has been constantly in touch with mom. Even when I'm in Kisi, they will come and do everything in my absence. So wacha wa nini kidogo alafu nitaendelea. Thank you. Kwanza kabisa ningependa kuchukua hii nafasi kusema pole kwa rafiki yangu Bwana Mulo. Najua saa imeenda sana, tutasema mengi, lakini vile Bwana Mulo amesema leo ndio siku ya mwisho ambaye tunafanya sherehe ya kusindikiza Mama Janet. Kwa hivyo hatutakuwa na oga ya kusema, sababu hatutapata siku ingine. Mimi mwenye naongea naitwa Bwana Joseph Oganda, ni rafiki kabisa ya Bwana Mulo ya kifamilia, na hapa nimevaa kofia mbili. Niko na team ambayo iko hapa, lakini kwanza kabisa nitaongea kama rafiki ya Bwana Mulo kwa kifamilia, alafu labda tutaenda kwa hiyo kikonde kando ingine. Niko hapa na mke mwangu, mada mkuja karibu. Tumekuja hapa bwana Bwana Mulo amesema kama familia na kama marafiki, tumekaa kama familia moja, familia yangu na Bwana Mulo. Hawa watoto wenye wako huko bwana, hebu simamini niwaone. Hebu wewe kwa hiyo umati. Hawa vijana bila unaona, tumelea hawa pamoja kwa mambo mengi, tukisahuriana na wangu na hawa. Hata mimi familia yangu watoto wangekuwa hapa, lakini wako mbali. Kuna kijana mkubwa hapana iko hapa inji, ako nje, lakini ametuma rambirambi kwa niaba ya watoto wengine. Basi huyo ni mke wangu, nafikiria ningepatie nafasi aseme machache, sababu labda ako na kidogo ya kusema. Kwa washiriki wa kanisa, watu wote, marafiki, na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Mimi sitakuwa na mengi ya kusema, ila nilisema nifike hapa nilete majonzi yangu kusindikiza huyu rafiki yangu. Alikuwa rafiki mzuri, naweza kumbuka siku moja kijana wangu alikuwa na graduate hapa Maseno University. Hapa ndio tulifanya sherehe ya huyo kijana wangu. Sasa wakati nilisikia ameaga, nilisema hata kama niko mbali lazima nifike nishuhudie na niwe mshuhuda wakati anasindikizwa. Nasema pole kwa familia, nasema pole kwa Mr. Naftal. Mungu akuweke vizuri na akutulize roho yako ili usiwe na wasiwasi, sababu Mungu ndiye anachukua na Mungu ndiye analipa na Mungu ndiye anapoeza roho ya mtu. Na Mungu akubariki kwa hayo machache, sitakuwa na mengi. Asanteni. Thank you mama. Mimi nikasema tu machache, alafu nipitisa hiyo kwa watu au my friend. Bwana Mulo tumeishi naye kwa mwaka mingi, na tukifika hapa siku ya leo tukisindikiza mke wake ambaye ni Mama Janet, mimi nasikia huzuni sana, lakini hakuna kitu tunaweza sema, tunawachia yote Mwenyezi Mungu. Najua mama amegonjeka, mimi najua historia ya mama. Vile mke wangu amesema, mimi sio mgeni katika hii familia. Nimekuja hapa mara mingi, hata juzi tu my daughter alikuwa mwanafunzi hapa. Hapa ndiye alikuwa anakuja akipata usaidizi. Kwa hivyo mimi na familia yangu pia tumepoteza. So Bwana Mulo, mimi nasema pole, na tuko na wewe, na tuko na wewe, na tutasidi vile tulikuwa pamoja. Mungu akubariki. Kupitia hapo nachukua hii nafasi, hii team unaona hapa, pia Bwana Mulo ni mtu iko na marafiki wengi. Huyu kijana yenu hapa ni mtu ambaye ako na rafiki na ako na roho ya kujuana watu wengi. Mimi kwangu amekuja mara mingi na watu wengi wanamjua huko. Na pia tuko na group yetu hapa naitwa Jopango group, ambaye tumekaa na Bwana Mungu katika hiyo group kwa over 20 years. Kuna wenzetu ambaye hapana iko hapa, lakini tuko na chairman yetu hapa ambaye ataongea kwa niaba yetu, labda pia I introduce other members. Bwana Tuma, karibu. Hallelujah. Hallelujah. Kwa watu wa kanisa, familia ya Bwana Naftali Omulo na
wageni wenzangu, hamjamboni? Oh, nikisimama hapa, mimi nimesimama kama rafiki ya Naftal kwa muda mrefu. Vile mnavijua, Naftal yakianza kazi alikuwa nakifanya kazi na Prison Department. Na alinipata ndani hapo, na tumejuana na Bwana Mulo mpaka leo. Wakati nilipata Transwane kuja Kisii, niliingia hivi na tukaanza group ya marafiki. Haikuwa ati ni wale wanakuwa nafanya kazi prison peke yake, lakini ilikuwa marafiki ambao ilituweka pamoja, na hiyo kitu imekaa, it's over 20 years. Na Naftali ni mtu mungwana, ni mtu anapenda mambo mingi sana. Naftali amekuja huko kwangu kama rafiki, na hata wakati nimepata shida, si mara moja, ni mara mingi. So wakati nilisikia, it was around April 26th, 27th in the morning, Mr. Ganda aliniambia kwamba Naftali amepoteza mama. Nilistuka sana kwa vile sikujua ya mama kama alikuwa mgonjwa. Kwa vile mama ni mama, tunajuana. Hata wa vijana tulikaa na wao Kisii wakiwa wadogo, na wangu pia. So ninashukuru Mr. Ganda ile hatua ulichukua kama rafiki kuunganisha sisi kama group, na nafikiri tulitikia moyo yako na kila kitu ulifanya kiukamilifu on our behalf. Hata wakati mlikuja hapa na Madam Lynette, tuliona ulitutumia sisi hiyo kwa mtandao, na tulishukuru, na tumekuwa tukiongea na Bwana Gwangi. So jana ningekuwa Kisii, sikuwa najua kama nasapata nafasi leo, lakini nilikataa hiyo nini, nikasema pana kwa Mulo nitaenda. Na nilikuja na mama ya kwangu iko hapa. Hebu fanyia watu hivi. Anaitwa Mama Benta Duncan. Huyu ndio bibi yangu. Na kwa hiyo group we are about 5 of us including Omulo, Mr. Ganda, mimi, huyu Bwana Nyambere na Oweru. Naftal is not here, wale wamekuwa naye, mnajua Bwana Oweru yule alikuwa kwa trade, lakini ametuma mama wa kwake na Madam Lynette. Na Madam Lynette, hiyo ndio group yetu. Kwa hivyo nitachukua nafasi. Oh, ndugu yetu pia huko hapa, rafiki yetu ya samani, bado anafanya Kisii prison, pia ni rafiki ya Omulo. So wacha nipeane wenye jupango kwanza. Mrs. Oweru, karibu mama. Kindly be brief, please. Asante sana wanakanisa na waombelezaji wenzangu. Ninawasalimu, hamjambo. Nami pia ningependa kuleta rambirambi zetu za kipekee kwa familia ya Bwana Omulo. Tunasema Mungu anajua ni kwa nini kila kitu yanatendeka vile inatendeka. This everything for a reason and a purpose. And we want to ask that God may give you strength, may give you hope, may give you life. And may God bless us together. Na wasalimu, hamjambo. Okay, mimi nimesimama hapa kama a colleague, a friend and a sister. Mr. Mulo nimemjua for quite a long time. But what I can say is our personal condolences. The office has spoken when I was not around, and this is just our personal condolences. Mr. Mulo, take heart. God is with you. God knows why he has done all this. Thank you. Maybe especially in that kuwasalimu watu ya Mrembe. Mrembe. Mrembe kandi. Mkubwa wangu amenitambulisha hapa mbele. Kama tumewachana muda miaka kidogo, mimi nikipakia kwenda transfer. Lakini nataka kuleta rambirambi zangu na familia yangu
kwa niaba ya familia, kwa ndugu yangu, my older brother, Naftali Owangi Umulo, wamesema pole. Safari mimi ninasema kwamba vile watangulizi wangu wamesema, nimekuwa rafiki wa ndani, si mara moja nimekuja, vijana wako naweza kunikumbuka, na pia ningesema nimekuwa ndani sana kwa jamii ya Naftali na Mama Janet. Kile tu naweza sema kwamba nakuanga na mouth disease, nasikia kitu na niuma niongee. Sasa ile hiyo imenisema ndio nimechukua shortcut hii, najua nikufariji ndio Nyandara haraka sana. Mama nasikia haiko vizuri. Na vile alifika mimi kuomba nafasi kwenda huko kumuona, akaniuliza kama naweza kumuombea, na ukweli nipata mama amepumzika, nikamuombea. Nilipata huyu dada yangu vile amesaongea, rafiki wetu wa ndani sana. Kwa hivyo mimi nasema mama alikuwa ni mkarimu, ameshanipikia hapa, tumekula si mara moja, na hune ndugu amekuwa nami pia nikiwa na shida kwangu muda mara kwa mara. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya Mama Janet mahali pema peponi, na pia kupatie faraja zake na neema. Asante. Asante sana wana kanisa na wale wamekuja hapa kwa pamoja na Mr. Omulo. Sina mengi la kusema, ni ila tu kumwombea Bwana Omulo, where just take heart, God will take care of everything. I've been a friend, a long term friend with Mr. Omulo. Hata nimewahi kuja kutembelea mama hapa hivi, tulikaa sana, tuliingia asubuhi tukakaa mpaka jioni, tulikuwa na brother Mr. Oganda. But what I know, God will take care of you. Just take heart. May God bless you in the mighty name of Jesus. Hello. Pole kanisa kwa kuchukua muda, lakini tutulia radhi sababu ilikuwa lazima tufanye hivyo. Sababu tume group ile, unaona watu wengine wametoka, kama huyu madam ametoka all the way from Mugori. This lady is all the way from Suri. Na wamekuja leo. So vile wamefika hapa ni mzuri waongee, sababu watapata nafasi. Omulo pole, na tuko pamoja na wewe. Asante na Mungu akubariki. Thank you brother. Thank you and thank you very much. Nitakuwa tu kwa mstasari, nitaelezea kwa mstasari. Janet was my wife. Apart from that, alikuwa ni kama ndugu yangu, tena rafiki ya karibu. Wakati tulipatana na Janet, mimi nilikuwa kijana mwenye alitoka kwa familia yenye iko na mapato duni sana, na yeye alikuwa anatoka kwa a better family. Vile tulianza kuishi, akaja na masharti fulani ya long term. Wakati huo nilikuwa nafikiria pengine anajaribu tu hata timiza. Aliniambia jambo la kwanza, you must be ready to give to get kids that you are able to educate properly, and you must be ready to feed them right, and you must make sure that they are Christian loving kids. Na mimi nikamweleza hiyo yote tutafanya kama tunashirikiana na wewe, na tulishirikiana mpaka tukawa blessed na 4 kids. At this moment I'll request, humbly request that all my sons and daughter come in front here for the people to have a photo viewer with you. Just come, kindly come very fast, time is out. So huyu mama alikuwa, hawa wanajua, as much as alikuwa mtu mpole kwa kuongea, she was a disciplinarian. Yeye kwa maisha yake, she could easily make an enemy as long as she's speaking the truth. And this was, he used to observe when he was communicating to the brothers. From the dad. Alikuwa very strict. Tukiishi na yeye, alinifanya nikawa sasa mpaka nifuate nyayo ndio tuendelee vizuri. One, she was a very smart lady and she wanted to with a very smart man. So my clothes should always remain very clean and ironed, and he made sure that that is done in good time. Alikuwa
alikuwa anajua ya kwamba bibi ndiye anafanya bwana akule vizuri. She knew my diet properly and she could make me that diet as far as the way I would have wished to eat. In other words, alikuwa mke wa kucare for the husband. We met Mombasa, and most of her life was she stayed in Mombasa. I also made her a request that Mimi, I'm not comfortable with the coast life. As much as you can speak fluent Kiswahili, I can bring you home to my village, and you will get going properly, even if you'll be speaking that Kiswahili the way you are doing it. Akaniambia si like he knew that I'm also principal. Akaniambia ni sawa. When we came here, we didn't have anything, but we struggled. As the other brother put it earlier, all these plots that you see here, from here to down, some three, some 1.5 kilometers down there, it is her that made us acquire that plot. It's not a customary to a plot. Ni ile tumetumia nguvu yetu kununua. Kwetu ni hapo juu. Na ule juu mashamba ilibaki 50. So wakati aliangalia akasema, baba watoto, ni lazima utafute mali tununue twende tukajenge. Na ikafimika. When we stayed with the Mamalis, when she got her first daughter, for the last 33 years, hajawahi kuniita jina ati Umulo ama Naftal, inakuanga tu Baba Alice. Na mimi pia Mama Alice. Mpaka ilifikia wakati hata majina, ukiulizwa kwa official registrar, unafikiria saa ingine unasema, mimi naitwa, huyu bwana yangu anaitwa Baba Alice, bibi yangu anaitwa Mama Alice. Until you are told that one is an AKA name. Utunapata jina ya ID. Oh, tunakumbuka, oh, ule anaitwa Janet Umulo. So that shows you the respect she instilled in her. You see these young men, as you see them, they have good papers. They can fight and fight the world by themselves because of her hands. Hata saa ingine anawachallenge, anawaambia, kama mnasema mko masikini, suburudi hapa mnisaidie kusiaga hapa alafu muendelee kuishi. Because she was self-employed and doing her work properly. In the society, she could gel so well with the people around her. Kanisa alikuwa anaenda vizuri sana. Wakati wageni walikuwa nakuja kwake, she gives first priority to the visitors. Hata kama ugali imebaki kidogo, atatoa nje kule, apatie mgeni, alafu baadaye anasema, sisi tutapika yetu. Mwoso atenda wageni wa kanisa so much. Kwake ukiingia, anasema usitoe kiatu. Usitoe kiatu. Ingia tu, tutapusa. That was the way. I intend to believe that all these achievements, small achievements that I may have, are out of his or her lifestyle and vile alikuwa mnyenyekevu kimaisha. All in all, we as Christians, there is a time that you have to accept whatever comes across. On 17th November 2012, she requests that we should take an official vow of marriage. We did a colorful ceremony of wedding here, and we mentioned so many words of the vow. And I came to learn that these vows were not very weak as we were making them. When she got an accident, it took her 1 year if she could not stand and go to the kusaidia. Na nilikuwa nafanya kazi yangu kwake as we vowed. I could cook. I could wash her clothes. I could take her to the toilet. Until she tells me that nimekuchokoza sana. Nilamwambia, this is a fulfillment of the vow I took on the 12th, on the 17th November 2012. We lived a very happy and prosperous life. Although she looked very simple.
to put on, but you cannot advise her on how to put on. She'll tell you, going to the farm to look for my farm, so I don't need to put on those nice clothes you are talking about. You people who are working in office are the ones made for those good clothes. In brief, the society have lost a good woman. The church, St. John, you have lost a good servant. But I will take this opportunity to tell you that we are going to seek God's guidance to make us maintain her relationship with the society and the church, so that wherever she is, she may be happy spiritually. Let us not divert from the visions she had in her life. Let us emulate, as the daughter talked earlier, let us emulate her and practice what she used to practice for the prosperity that he for sure. Ladies and gentlemen, I can talk until tomorrow, but the subject matter remains the same. Janet was a very respectful woman. This is a lady that you could not worry about even when you were anywhere. He was concerned about my life. When I'm in Kisi, if I travel at late time, she would quarrel me when I arrive at Pastor Dad. And he tells me that, you know very well that you are the only son of Margaret and Ira, the rest have gone, and you know the barabara is having majambazi. They may run away with you. I tell her, no, me, when I do my own talk in Bali, I'm always guided with the spirit. So, iko muyungu, mungu ilani guide, and mina, usijali na mimi. Na diambe, siku ingine usirudu leti. Ukikuja, ukitoka Kisii, ikifika saa 12, usipande gari unakuja. Ngojea kesho, ni upande gari ukuja. That means, she was concerned about my life. To my friends, I want to request you that Janet had a widespread, worldwide friends. Please, we'll still continue with that line. And finally, I would like to congratulate my friends from Kisi. I'll start with the district treasury Kisi and county commissioner's office plus business communities in Kisi who have been with me throughout this time of trying moments. I would also like to thank my church, St. John Anglican Church. You can even fall down and would you miss it. So when she came, she took care of me. Thank you, Teresa. All members of staff, friends, and all other people, neighbors, relatives, my in-laws from Ugenya, there is my mother-in-law, Mama Alice. Asante sana mama. Umekuwa na mimi kwa hiyo muda yote unapiga simu. Unaniambia mtoto yangu, ndiyo hali ya dunia, Mungu kama ameamua kuchukua rafiki yako, take heart. That line was coming from mother-in-law, from Ugenya. Asante sana mama. Umekuwa na mimi throughout, na sita kusahau. Ukae na hiyo roho hivo hivo, na mimi pia nitaendelea na roho ile ilikuwa hivo hivo. Paka, as long as God will get us time to stay in this world. Thank you. I would like also to thank my sisters-in-law, my kids, who kept me closer, giving me words of encouragement. Thank you. Thank you, Edward. Thank you, Junior. Thank you, Alice. Thank you, Charlie. I'm praying that you emulate the visions and mission that your mother was trying to emphasize for you. This is the trying moment that you will come to reality. You must choose the right path. There will come people with different versions of advice. Stick to the original. Be true Christians. Love church. I'll also not forget to thank my sister-in-law, to thank Madam from Kisi, Madam Fen Yangau, who witnessed the last moments of her dear friend. Fen Yangau, wherever you are, you played a great role and it's recognized. May God bless you
to help any other person the way you did. In other words, life must continue. And how does it continue? You have to accept what has happened. You pray that God helps you to maintain your posture, be strong, and more so, we God-fearing people may have a right time, because when you pray so much, you cannot be overcome by different feelings. You can go and Mukambi Archdeacon, thank you, brother. I'm very glad to see you. I know you have squeezed your time because of the relationship between me and you. You had a very busy schedule, I know, but you made it here. Mama Elda and Abakambi Mwosipe. Mama Elda ni alikuwa kama baba na mama wakati wa harusi. And they have been very close friends. Very close friends. And I must recognize that. My friend, Charles Kisero, whatever you are, kindly accept my regards in any way and any manner that you have given a hand. All in all, everybody here is at equal par. May I wish you the grace of God to lead you to your destinies of resident and have a very right go back to where you are. Thank you, and thank you very much. May God bless you all. Thank you. So, hamjamboni. Mimi kwa majina ni Beatrice Mukoya. Hatuna cha kusema, kifo imekunyang'anya mama mzuri, mama mwenye upendo, mama mwenye utulivu. Hatuna la kusema ili ni kuuliza tu maombi, penye mnaenda kila mtu. Asidi kutuombea kwa hii boma ya Omulo, Mungu atufariji. Asanteni. Wewe kwa Mswahili. Nataka nifanyaje? Sasa unanisumbua. Ndio nilikuwa nazunguzanga. Kwanza kunisumbua. Sasa nilikuwa nataka wa Kristo. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu. Katika pamoja. Go well, my sister. She's a wonder sister. Endeleeni mumalize. Okay, there's not much time, eh? We don't have much time here because we need to have her down. But God is good. Yaani Mungu ni mwema kwa nyinyi wote. Roho yangu nimesema acha nikuje niseme kwa jinsi wezi nyamaza kwa nini? Alikuwa mpendwa wangu. Otherwise, for those who have come from places, we wish to say thank you. I want to appreciate everybody. I know there are people who have come, people have traveled long distances, but God is good all the time. Nyasa ni mlebo liluo si. Hanu wageta, rikwa libula. Mwana ifuhano, thank you, brother. Kanisa, padri, wana choir, member of church, amoso no kweuru, kwa jina la Yesu Kristo. Ati momos, nao kuna ugenya, ka angletini nyakwara onindo, emaseno kai. Mabiro mundo akowe. To o aama okatambulikana engima okaneno ka berna ma ichwang ay nega kama beti koro ati mumus ni nyathina apresa chien kuom lalo nyathine manjoher mus nyako mud siepna manyocha nene okendo nyakwara awinjo ni inia misomulo ati moni mus kuom lalo osiepne manjihero. An kachunga, an jaugenya. To makoro nindo ni, ariwa abiro kani kodui okonda rieche. Moni indo ni enya kuara, kukuma mino ai.
Kamani indon en mama kod kane akuma nyuole omiati mumus maduong kuom mano mosetimre. To misomulo kik ibed gi bwok e kaka Nyasaye ochiko ni un ubed jariyo to ng'ato notel nyawadgi. Ok idhingo odiochieng' achiel omiyo atimoni mos. An kachung' kani ang'e na ketho seche magi jaduong' an James Opiyo makokelo koluoch. Deka moja imeisha deka. Kwar nyathi monindo ni naman kanjega koluoch. Manaman eno wadwa. Omi abiro iko nyakwara daka ama kabenda loso katimo numos. Sante kuka. Dota. Amjambo. I'm going to read my late mom's eulogy. I'm going to start with the back. The late Mama Janet Awino Omulo was born the year 1962 as the third born to the family of the late Mzee Peter Simeon Odenyi and Mama Apeles Odenyi. Brothers to Norman Odenyi, late John Odenyi, W. Oduor Odenyi, and the late Paul Odenyi. She was sister to Judith Akinyi of Genya Jera Village. Education background. The late started a primary education at Baptist Primary from 1974 to 1980. She then proceeded for her secondary education at St. Anne High School from 1981 to 1984. She attained her certificate in sales and marketing at Mombasa Polytechnic in 1986. I'm gonna talk about the marriage life. She got married to Mr. Naftal Omulo Agwagi in 1986. Naftal was working at Shimola Tewa Prison, and she was assisting a mother at fish selling shed Majengo Market, Mombasa. They were blessed with four children and three grandchildren. The occupation level. She was a business lady selling dry maize and grinding unga flour at a shop, which is called Kwa Mswahili. This is where she got her famous name, Mswahili. She was also a small-scale farmer planting maize, beans, and sweet potatoes, millet, groundnuts. At the time of her death, she had over 20 bags of farm produce in her store. She left over 15,000 trees for harvest in the next 3 years. In other words, she was self-employed and hard-working lady. The Christian life and social life. She was a staunch Anglican church follower from her childhood. She was youth choir leader. She was baptized on the 2nd November 1972 at St. Stephen's Anglican Church, Nairobi, by Reverend L. Makolo In 1987, she was registered in the role of worshippers at St. John Anglican Church in Imuli, Ebumbaji, Ewanda Parish. She held various leadership roles in the church. Naftal Omulo, her husband, being the patron of St. John SCK, she held briefs on his behalf in his absence. Mom's illness. Mama Janet enjoyed good health throughout her life, although had some mild asthmatic condition, but being controlled. In November 2018, she got an accident and broke her left leg. It took 1 year for the leg to heal. From there on, her health started deteriorating, was on and off checkups. On 3rd January 2020, she developed fever and breathing problems and was taken to Galaxy Hospital Kisi for medical examination. She had been attacked with pneumonia and malaria. Dr. Ongeri prescribed her medication and released her for in-house medication and requested for recheck after 2 weeks. The prescribed medication was over, but the condition was worsening. We took her back to Galaxy, and the doctor referred us to Christian Marian Hospital for further management. First chest x-ray, PA view,
by Dr. Gathuru and Dr. Lee showed normal chest. Then doctor recommended transfusion of blood, which was done and released on the 8th January 2020 and was tested bone marrow aspirate. Report by Dr. Benjamin Dibile, there was no sickle forms but summed up as unexplained anemia. While being managed at Christ Marian Hospital on 26 January 2020, she developed breathing complications and passed on peaceful at around 2 p.m. She died at the age of 58 years, leaving behind widower, 4 children, and 3 grandchildren. I've done my best in the race. I've run the full distance. I've kept the faith, and now I went for the victory prize of being put right with God. Thank you. Unajua siku zetu za kuzaliwa? Unajua siku zetu za kufa tukurudi kwako baba? Uliona siku zilizopita mama zimetimia? Baba ukaona ni vyema ukampumzisha kutoka kwa shida ya maumivu ya mwili na shida ya ulimwengu huu baba. Na baada ya yote kutendeka, tumekuwa na roho kufedheka, kutoa majonzi, baba kuwa na mawazo hapa na pale. Na yote baba turudishe kwako pia, wewe kwa mfariji mwema. Tafadhali baba ukaniwaze jamii hii, wale wote ambao wamechukua nafasi yao ya pekee kuja kushiriki na jamii kwa kuomboleza kifo cha mama na kuona safari yake ya mwisho. Baba, naomba baraka hizo kwa kuikandamana nao. Mwovu shetani ambaye anaishainuka baada ya ibada hii, na katika jina la Yesu ipate kushindwa na utukufu kwako. Asante kwa kanisa ambalo limeongoza ibada hii. Bariki kila mmoja. Safari ya mama ya mkononi mwako. Jamiuka ili waze vile nimesema hapo baba, na utukufu kurudie. Nimeomba nikiwa mwanadamu, na hiyo upokee ukiwa baba. Na safari yenye imebaki pia tuikabidhi mkononi mwako. Wewe utangulie ili wakielekeza mwili wa mama pale unastahili kuwa baba, wewe kiongozi kwa kila tendo. Mwovu shetani hile zake ambaye anaisainuka kwa safari ya mama, na katika jina la Yesu ipate kushindwa na utukufu kwako. Nimeomba nikiwa mwanadamu, uchukue ukiwa baba yetu wa mbinguni na sionekana. Na kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama hiyo damu. Yeah.
ambao wamekwisha kufa watafufuka. Wengine watapata uzima wa milele na wengine watapata aibu na kudharauliwa milele. Wale wenye hekima watang'aa kama anga angavu, na wale walio waongoza wengine wengine kutenda mema watang'aa kama nyota milele na milele. Najua wazi mkombozi wangu ana alitujua, alitujalia neema hiyo kwa ajili ya Kristo Yesu kabla ya wakati, lakini imefunuliwa kwetu sasa kwa kuja kwetu mkombozi wetu Yesu Kristo. Yeye amekomesha nguvu za kifo, na kwa njia ya habari njema akadhihirisha uhai usio na kifo. Maana hatukuleta kitu chochote hapa duniani, wala hatutachukua chochote. Kristo, kwa kuwamo kwako kaburini, umefanya makaburi yote ya waumini kuwa matakatifu. Tuomba mwili wa dada yetu Janet ulale ardhini kwa amani, na ufufuke pamoja naye kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amina. Mwenye kuongoza Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wanakufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho akasema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Hivyo basi, tukimwamini Mungu atupae neema bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake yeye Yesu Kristo, tukabidhi roho ya huyu dada yetu Janet aliyetuacha katika mikono yake. Kwaya jijaga.
kutoka kwa udongo. Jifu kwa jifu. Kupitia Yesu Kristo Bwana wetu atakayegeuza mwili wetu usiodumu ili uweze kufuliwa kama mwili wake mtakatifu kulingana na uwezo wake mkuu aliotumia kwa Kristo alipomfua kutoka kwa wafu na kamketisha mkono wa kuume juu ya amri zote na mamlaka uwezo na miliki milele na milele. Ndio maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu mtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake. Na ketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Wataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali litawachoma tena. Kwa sababu mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao na ataongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai, naye Mungu atayafuta machozi yote majoni mwao. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Takalo fanyike duniani kama kwa mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku. Tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea. Usitie katika majaribu, lakini utuokoe na mwovu. Na kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ilia kuwapatia nguvu wakati huu wa majonzi. Wanapoona vigumu kuelewa ukweli wa mambo, jaze na nuru ya kufufuka kwa Yesu na uwape amani ile ipitayo fahamu zote. Rudie sala zetu Bwana kwa Yesu Kristo aliyefufuka kwa ajili yetu na kushiriki katika maumivu yetu. Amina. Ukoze mambo ya Yesu Kristo. Ndomheri kwa nyasaye sepe. Mwenjali kwa Roho Mtakatifu. Tuweze kuifufuesi. Usiana usia. Amina. Yeah.
Thank you.